600. Sema hivi, hapa wananchi waliojiandikisha tayari kwa SHA ni wananchi 1655, na tunataka tuhakikishe ya kwamba wananchi wote wanajiandikisha ndani ya SHA, ndio tupange mambo yao ya matibabu, tupange madaktari wa kutosha, tupange madawa ya kutosha, na tupange wauguzi wa kutosha na vifaa ya kutosha. Ndio tuhakikishe afya isiwe starehe ya matajiri na walio na kazi na walio na pesa. Afya iwe ni haki ya kila mwananchi. Watu wa Mugonga, mnanielewa? Sasa nyinyi, mimi nataka niwaulize, nyinyi mmejiandikisha kwa SHA ama mnaniangalia tu hivi? Mmejiandikisha pale kwa SHA? Wangapi wamejiandikisha kwa SHA nione? Ala, yani kumbe mko chonjo kiasi hiyo. Sikizeni my friends, hapa Kisii tumelipa tayari 5 billion shillings gharama ya hospitali ya wale walioenda hospitali, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hiyo program ni ya kuhakikisha mwananchi asifanye harambee, asinunue, asiende kuuza shamba yake ati analipa gharama ya hospitali. Tunataka gharama yote ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya serikali ya Kenya. Mugonga hoye! Borabu hoye! Munasema tuendelee na kazi jameni? Tuendelee na kazi? Munasema nijenge hii soko, niwatengenezee barabara, nimalize ile bridge iko hapo, tufanye affordable housing, tuunganishe stima. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Nione tuendelee na kazi. Tunaelewana? Mugonga, tunaelewana? Na ndio sababu hiyo mimi nimekuja hapa mapema leo, kwa sababu tunataka tuhakikishe hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma tena. Nyinyi mnajua nimetengeneza serikali ya broad based. Tumeunganisha chama ya ODM na chama ya UDA, na tukasema tunataka serikali ambayo inawaunganisha Wakenya wote. Hatutaki tena ile siasa ya zamani, siasa ya chuki na ubaguzi na ukabila. Tunataka tushughulikie maendeleo kwa Kenya mzima, sehemu zote kwa usawa. Kwa hivyo ndugu zangu, watu wa Mugonga, nimekuja hapa kuwauliza kwa heshima kubwa, kama Wakenya tutembee pamoja. Mnajua Waswahili wanasema umoja ni nini? Ati umoja ni nini? Si tukisimama pamoja tunapata nguvu? Ndio mimi nawauliza. Mimi nimekuwa hapa Kisii tangu Jumapili, nimekuwa Kisii jana, niko Kisii leo, mimi nitakuwa Kisii kesho, na yote ni kwa sababu ya maendeleo ya Kisii. Nimesema hii Kisii haitawachwa nyuma tena kwa mambo ya maendeleo. Kisii hoye! Borabu hoye! Mugonga hoye! Gizeni bwana. Nataka mnisikize kwa makini. Watu wa Borabu, ninyi vijana, ngojea. Nataka mnisikize kwa makini. Sawa sawa? Mimi nimesema nimekuwa hapa tangu juzi. Na nimekuwa hapa tangu juzi kwa sababu nimeamua ya kwamba Kenya hii tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya ubaguzi, hatutaki siasa ya ukabila. Tunataka tuunganishe taifa letu la Kenya. Tangu juzi mimi nilifika hapa Kisii Jumapili, na pale mnajua muko na football club ya hapa Kisii inaitwa nini? Ati inaitwa nini? Ile inaitwa Torebobi. Ati Shabana. Juzi hawa vijana wenu wa Shabana waliniambia niwanunulie basi ya kisasa. Juzi Jumapili nimewaletea basi ya shilingi milioni 27. Basi inakaa kama ndege.
Nyinyi mnanielewa? Na vile vile nyinyi mnajua tunajenga stadium kubwa kule Nairobi inaitwa Talanta, si namna hiyo? Lakini nimesema vile vile watu wa Kisii wanatoshana pia na stadium yao. Nimekuja kuanzisha stadium mpya ya Kisii ya shilingi bilioni 1, na hiyo stadium mimi nataka ikamilike ndani ya miezi 6. Mimi nikuje nifungue, muendelee na maisha yenu hapa Kisii. Kisii hoye! Kisii hoye! Tuendelee ama tuendelee? Vile vile hapa Kisii tunajenga nyumba 13,000 mpya. Tumewapatia pesa shilingi bilioni 18 ya kujenga manyumba. Tumewapatia pesa 2.5 billion ya kujenga hizi masoko. Mnaona hii soko iko hapa? Tunajenga soko 22 kama hii Kisii. 22 markets. Hapa Nyamache tunajenga soko. Kule dunia hiyo yote tunajenga soko. Ni kwa sababu tumesema tunataka hata wewe mfanyi biashara ndogo ndogo usifanye biashara yako kwa mabanda ya miti kama hii. Tunataka kujengea soko mzuri, wewe biashara yako ikae na heshima kama biashara ya watu wengine. Wale wako kwa benki si wako kwa ndani ya nyumba. Kwani huyu mama mboga amekosa nini? Anafanya kazi hapa mahali iko jua, vumbi, sijui matope na nini. Tumujengee soko vile vile. Ama mnasemaje? Nasema tuendelee namna hiyo? Tuendelee namna hiyo? Vile vile mimi nimefika hapa ndio mjue ya kwamba mimi nimeungana na hawa viongozi wenu. Nimekubaliana na Simba Arati tuunganishe uongozi wa county government na national government kwa manufaa ya wananchi wote wa Kisii na wananchi wa taifa letu la Kenya. Na wauliza ndugu zangu watu wa Kisii, mnakubali tufanye kazi pamoja? Mnasema niunganishe wabunge na gavana wetu na MCAs tufanye kazi pamoja kwa manufaa yenu ndio tupange maendeleo. Wangapi wanasema tufanye kazi pamoja? Jameni, tufanye kazi pamoja. Kwa hivyo nyinyi watu wa Mugunga mnasemaje? Ati watu wa Mugunga mnasemaje? Ati Borabu mnasemaje? Hebu nione tutam. Wapi tutam ya Simba Arati? Nione tutam ya Simba Arati. Wapi tutam ya William Ruto? Nione tutam ya William Ruto. Asa niwaulize. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Mugunga. Sawa sawa? Si mnajua kuna majamaa wengine huko wako na pepo chafu ya mambo ya ukabila. Wanatuambia shares, wanatuambia upuzi ya ukabila na chuki na mambo ya ubaguzi. Mimi nataka niwaulize wale ambao tunashindana na wao, kuna kazi yoyote wamefanya hapa Mugunga? Kuna kazi yoyote wamefanya hapa Borabu? Mimi nataka niwaulize watu wa Mugunga, si nyinyi ndio mnachagua viongozi ama nani anachagua? Si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge? Si mnachagua senator? Si mnachagua governor? Hata rais nyinyi ndio mnachagua. Mimi nawauliza, saa ile mnaenda kuchagua kiongozi, mnachagua mtu kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya fitina ama kazi? Kwa sababu ya ukabila ama kazi? Si kila mtu anachaguliwa kwa kazi. Kuna mtu anachaguliwa kwa matusi. Ndio mimi nawaambia wale wengine wanatembea huko wakizurura, wakuje Mugunga waonyeshe kazi yao. Ama namna gani? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Tuko pamoja jameni? Tupangane. Kila kiongozi apimwe na kazi yake. Yule wa matusi atafutiwe ratili ya matusi. Ama namna gani? Mugunga hoye! Kwa hivyo wa Mugunga mnasemaje? Ati Mugunga mnasemaje? Ati Mugunga mnasemaje? Hebu nione tutam ya Mugunga. Wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe gavana wetu Simba Paul Arati. Haya. Vijana fire. Vijana fire. Kina mama hai. Abantu wa mintombi ya mole. No toli Mugungaga.
tigangondore ng'abantu bamugonga no mwacha mwensi iga ndora soko boko iga. Mheshimiwa Rais, karibu Mugunga. Hii Mugunga iko kwa boundary ya Bomachoge Borabu, Bomachoge Chache na pandeini ya Bobasi. Nitasema hiyo. Ninajua Your Excellency. Hawa watu wanasema haya vijana wale wanashangilia, tusikizane. Mheshimiwa anasema kwamba hapa Bomachoge na Bobasi kuna accident mbaya imefanyika ya wajumbe hao wawili. Mjumbe mmoja wa Bomachoge Borabu na mwingine wa pande hii. Hao wabunge wako ababunga abumbarororo ntobwata ababunga ababere. Your Excellency, Osoro utakubali niongee na President. Niseme nisiseme? Nkuane wosti nkuana. Mheshimiwa Rais, ukienda Bomachoge Borabu, wewe wezi kuwa malaika. Ujue kwamba bridge ya kwenda Magenje imeanguka. Bridge watu wetu, bridge ya kwenda Riokindo hakuna. Lazima mbunge angekuja apembeleze kule Nairobi akwambie Mheshimiwa Rais hakuna. Barabara ambazo zilijengwa, Mheshimiwa Rais, mpaka wewe mwenyewe tumekuambia ndio realize kwamba hatuna bridge. By the way, sababu moja ya kutofika kwa Industrial Park, hakuna barabara. Hii Bomachoge Borabu, ukieka na Bomachoge Chache ni kama mbingu na duniani. Kwa lami huyu Mheshimiwa Alpha amejenga hapa kilomita 75. Hata ameleta barabara ikapita kwangu nje. Na Bobasi kutoka chini mpaka juu, Your Excellency, hakuna hata kilomita 1. Leo Mheshimiwa, tutakuuliza tu, barabara moja ya hapa Bobasi itaanzia hapa Mugonga, iende hapo juu, ingie Nyamaji. Hapa Bomachoge Borabu, hizo constituency ward 3 ziko na kalami kadogo. Kuna ward moja haijaiona lami kutoka dunia ishe ama iumbwe, inaitwa Bomachoge Borabu. Your Excellency, kama mimi gavana wa hapa nitakuuliza, tafadhali mwezi wa 6 utapokuja, Industrial Park ambao ulinipa 250 million iko karibu kuisha. Leo tungeifungua, lakini tumesema wacha tuhakisha tumeweka cabros, ukija uifungue hapo. Kuna lami inatoka kule Magena, inaenda Magenje, inaenda South Mugrango. Hiyo barabara kama inawezekana, hawa wabunge, Osoro yeye yuko kule chini. Osoro yeye kila kitu anapeleka kule South Mugrango. Osoro yuko jikoni. Sasa Bomachoge hoye! Bomachoge hoye! Motagete omurai bwense kake mwate banga kisimbo bero mukami. Mogane tinkame ngombeye. Nyekame kanere bwate amabere bono. Mheshimiwa, acha ni mimi siwezi sema kwamba nilikuwa nasema kuna ng'ombe ya grade ambayo iko na maziwa ya kutosha. Mimi sijawahi kuwa katika serikali ambayo tuliingilia kwa dirisha kupitia kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Baba, sasa tuko ndani, tunasema wacha tukubalie ile maziwa ambayo tutapata kutoka kwako, tujengee watu wetu barabara, shule,
maji, amna namna gani? Mugane tiboigo. Kwa hivyo rais akitoka hapa leo atuambie yale ambayo yote mazuri anafanya. Mwisho. Niseme. Nitauliza kila mmoja wenu tafadhali. Mmeshika Ombiro, ngoja profesa ataongea. Naona profesa amejaribu. Nataka niulize kila mmoja wenu tafadhali, hakikisha umeshika kadi. Tunasema uko nini? Uko kadi, si ndio? Wacha nione. Hata mimi nataka tamu mbili. Unless wewe uko na roho chafu tu. Wacha nione hapa. Ni wangapi? Mbalenga bagoteba nkonga bale tamu ya kabere no mugavana okisi. Mbalenga bagoteba William Ruto asabwe tamu ya kabere agende. Tamu ya pili. Nataka nimalizie hapo. Mheshimiwa Rais, karibu hapa. Mheshimiwa, kabla hujaongea, MCA wa hapa ni mama. Huyo MCA ni yeye, mwanamke mmoja tu Kisii mzima amechaguliwa. Yuko pamoja na sisi. Na mheshimiwa wa Magenje yuko hapa. Ogutu. Ogugu. Kuna mheshimiwa wa Kimonge anaitwa nani? Amos Onderi. Yeye na Ogutu wanapishana katika mambo ya ubunge. Yule mwingine wa Boji yuko wapi? Ambia yeye akuje mikutano kama hii ndio tutambue yeye. Mheshimiwa Rais, nataka nishukuru. Karibu Kisii. Tuende mbele. Asante. Aya, niko na mama. Mumesema tuko na MCA wetu, mama wa kuchaguliwa peke yake Kisii. Wacha atusalimie huyo mama shupavu sana. Asante kwa nafasi. William Ruto Simba wa na mimi Bomachoge wa Beatrice Kerubo Makua area MCA 1964 ndio tulipata president, the first president of the country hapa. Sasa leo tuko na president wa pili kukanyaga hapa ambaye ni Daktari William Samoei Daktari Ruto. Kama mama, naomba police station hapa. Tuko more than 5,000 people, hatuna station. Tuko na Magana police post, haina hata gari. Tupatie gari. Bomachoge William Wagwa Siba na mimi Wagwa. Aya, niko na mheshimiwa Zadok Ogutu atusalimie. Halo. Bomachoge oye! BBC oye! Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana kwa sababu umekuwa rafiki mkubwa sana kwa watu wa Bomachoge. Na leo tulikuomba wakati tulikuja kusalamia State House, tukakuomba ukuje usalamie watu wa Bomachoge Borabu. Amefika au hajafika? Ametuletea au hajatuletea? Naomba niongezee kidogo Mheshimiwa Rais. Watu wa shule ya wasichana ambayo ulikuwa umetuahidi basi, naomba hiyo basi utupatie.
Ya pili na kuomba Mheshimiwa Rais, mahali tuko hapa hakuna police post. Naomba hiyo police post upatiane, na naomba kuna station mbili asina police station, moja ni Magena, ingine ni Magenche. Maneno mengi tutaongea baadaye. Mheshimiwa Rais, Ruto tutam, Ruto tutam, Arati tutam, aya Ogutu tutam. Mwisho shule yetu ya Magena ilichomeka, mnakumbuka? Shule ya Magena ilichomeka. Mheshimiwa, nakuomba utupatie kitu kidogo turekebishe hiyo shule. Kwa hayo yote, karibu Machoge na shukurani. Kuna nilisahau ile daraja ya Rio Kindo tumeimbia miaka mingi. Mheshimiwa, kabla utoke turekebishe hiyo daraja ya Rio Kindo. God bless you. God bless you. God bless Asante you. sana. Rio Kindo, Kenyenya, chote hizo daraja ziko na shida. Nimeshukuru. Aya, niko na ndugu yangu mheshimiwa, wacha nimuite kwanza mama Elsie. Mogonga oyo nere nyaituga ngoro kia maiganya ituga. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwanza ningependa kuomba nafasi, nilikuwa shughuli za kikazi Ulaya na nimefika jana usiku, nikasema lazima nifike hapa nyumbani. Na ukikumbuka kimakini kabisa pale Kenyenya ambapo ulinyeshewa tukiomba watu hawa kura, umerudi na ninakupigia asante sana kwa kukumbuka na kurudi hapa. Kwanza wakina mama hawa ambao tumewasukuma kidogo soko ijengwe, fanya mpango rais, fanya jambo tu, watafutiwe kitu kidogo hivi wakue hii miezi 5 wakingoja soko kukamilika. Pili, nikikosa kutaja hili, ninajua tunaendelea na shughuli za maendeleo na kutoka hapa tunaenda Bobasi. Lakini pale Kenyenya nisiposema hili nitamalizika. Mheshimiwa Rais, barabara ya Mogonga, Kenyenya, Rio Kindo, Magenche, Kenyenya back na hayo madaraja. Tukikuwa kwenye ikulu ulikuwa mfukuze yule contractor. Sema jambo leo na roho ya hawa watu itatulia. Mheshimiwa Rais, nikimalizia, watu wa Bomachoge ni watu wangwana na wanapenda viongozi ambao wanafanya maendeleo. Ni wangapi wananionyesha kuwa watashikana na sisi tukifanya maendeleo? Nionyeshe asante ya Nyaituga. Asante ya Mheshimiwa Rais. Asanteni sana. Aya, kuna mtu anaitwa Obino anasema anaitwa nani? Obiro ako wapi? Oh, ako wapi? Mwambie arudi Kenya basi. Sasa kama ako ngambo atafanya kazi akiwa ngambo. Bure hiyo. Haya, wacha namuite huyu ndugu yangu. Anaitwa Alpha Miruga, jirani wenu hapa. Bomachoge Borabu hoye! Bomachoge Borabu hoye! Sasa wacha tikambate ndatamontegere. Bwana asifiwe. Omanyete lero head of state nigera. Amane gosobolimo. Ndaete mochoke ngakia gotokora magendero ga Machoge Borabu. Your Excellency, this is a constituency called Machoge Borabu. Hapa ni boda, hapo chini mahali ulani ni Machoge chache kwangu. Ngambo hiyo ni Bobasi, hapa ni Machoge Borabu. Hii Machoge Borabu iko na soko 3 kubwa. Moja ni hii hapa Mogonga. Ingine ni Kenyenya. CS wacha kwanza. Ingine ni Kenyenya kubwa sana. Ingine ni Magena. Hizo soko 3 naomba uwape market. Hii umewapea hapa, wape Kenyenya, wape na Magena. There is another one called Magenche. Taribo. The second, Your Excellency. Hapa, skiza. Kama kuna watu wamejazana hii Kisii, ni hii Mogonga market,
Magena na Kenyenya. Naomba housing program hapa Mogonga na Kenyenya pia. Ya mwisho, Your Excellency, hii soko iko very much congested. Vile MC amesema, just give them a police post ndio hao watu wakae na amani. Kuna TVET, naomba sana, kuna TVET moja hapa Machoka Borabu inaitwa Gesabakwa. Please wapee TVET na hostels, hao watu watatosheka. Na hebu niwaulize, Epara hii barabara wanalia sana. Sikiza waza, hii barabara wanalia sana. Wakiingia kwangu barabara zimenyooka, lakini ukianza Mogonga ilitengenezwa kitambo, imeharibika kwenda Kenyenya from Rio Kindo mpaka Magenje haipitiki. Naomba barabara na daraja itengenezwe. Tani waki tigamba boria Ruto tutam Osei tutam. Arambe. Niko na Mheshimiwa Osoro atusalimie. Aya. Mogonga oye! Mogonga mbiyamore. Ngoro kiango igama okonya mondoche. Aya. Asante. 3 times asante. Mbuyamono. Mogonga. Na igure ntegerera bono. Mbatebi gentekemo. Ntarate yo mugambi oyo. Tianda baboliri swali. Omonto okobagenya makenye yo bwato muyiyo kobaganisho. Ngayare. Osenero oyo. Nambe yemo. Omongwano oyo. Omwancha to mwancha. Ntoigwana ine. Omwancha to mwancha ase miake ye chikura chitara ikaningoro. Omongwano oyo okomwebereri. Ora akora magende ora akonya abantu bago. Ekiagera mangana motunto ya manyeti ekiagera ina ya Nyasaye. Erebiya gosere bobe. Mbuyande gosembo bende. Na kingote ya bana ba minto. Munabono igantoka ndere korosi na ende budget yende echipara. Etogote ya babunge iga. Tafadhali. Mogambi oyo tako bayiraika acha komanyange para nere karibu Machoka Borabu etakire korosigwa. Gosema na ba minto gake. Rasima barayi batoke bagenda bamukwanire. Nkwaigo mugaba nakagate ngosura ago kobe binto ngago chimate. Bono inche no mochumbo hararia. Ekeronko genda asare gakie kereke Nyasaye. Umugabana ekeronko genda asare. Osenkora ebere binto byane kwanza. Na ate bire babunge rioka. Chikure chikara atambe kiagera kere koboko. Bono iga o amwire kobaka kira asebuna. Na umaete no ena komoretaga. Etuamoreta gosemo kure igoro yechipare chiaino. Tokage tuamoreta igo bosaigo. Etuamoreta ngaya inchuonya kurigeria market irega egere mukwanire kichipara. Tuamoreta nganchuora teiga ukora taiga egere mukurire chipara ne chiskuru. Ekiagera chinsemo chinde chianyorire. Ngwancha more omongwano oyo atokorere gas. Ngwancha more atokorere gas. Abana ba minto tosandira mukamo bura. Abantu abatosinya ine nabukururoche. Mbanya komwakera kura momanyete. Lakini ekara chikura chielire iga. Ebago chabaso serikali, bara anura, bara atoria. Onya bago chikwamwa asabago chikwamwa gochia, bara amwa gochiabwe. Ngiako gara ntu abagusito konya kuoma na rioka, chikura chitaraika, ekeki gekobagwa, kwanyoranga gwatiga ire bosa, para teyo, bono mambi. Omugabana, mambi buone, chipara chiko chikogore kene ninye. Bono gakio kwa tari kwancha kwane. No kwabere na chire kwabere go chimotwari. Ngwancha more totomo montabere ryo mongwano oyo. Ngwancha more. Bo Machoka Borabu oye. Tagarera. Ntare tokoraiga, karaiga. Ntare tokoraiga. Toba bangero mokutano. Morigi abagaka. Na abangina. Abanene bo Machoka Borabu. Muri kebinte binge. Chiskuru nchira chinyinge chitubwate mechando. Stima aga mubwate stima aga isaine ga ebinyoro ga bada mubwate stima. Gosema na bami tokake. Epare chipare chicheto nchibwate street lights. Toikaranse to babogori ntogene na inu go chi state house. Gosega state lodge. Momo erese mechando ino. Karatiga mangana chikura. Chikura ne chikare go sen 2027. Kara arosi se itoga. Gosema na bami tokake. Kara arosi se itoga kwanza. Aya. Ekio moerio. Gako baroserie bintebio. Arosi Rio Kindo. Arosi no yango chikenya nye yitu atebire daraje rie kwamete.
Professor Osabire skuli ya Magena. Ntoigwana ine. Aya, omweshimiwa Ombiro nere kagocha nere asabe kende. Abaishimwa na bange mura. Kero omonto agocha sabe kiae. Kakorosie bintebi. Aya no bwate sababu yo kwango mwangwano oyo. Ararosie parenyi no mwange. Ararosie skulu enyi no mwange. Abana wa mitoka tuaba mangaini toe karakari. Your Excellency ya mwisho kabisa kwa Kiswahili. Orori chobu. Chobu. Oyo chobu. Chobu nere nigoro. Mbia mono chobu, mbia mono. Wekanse. Aya. Wono koraiga. Your Excellency ya mwisho. Hii constituency walikuwa wamezoea kukaa ndani ya serikali. Kidogo katika hii season wamekuwa nje ya serikali na ndio maana kidogo barabara zao kidogo zimekwama. Your Excellency, ukiangalia kule Kenyenya kuna bridge moja bado imekwama, contractor alipotea. Mogonga the same. Hii constituency mzima haina stima ya kutosha. Bado wako 25% katika maneno ya stima. Your Excellency, hata kama kuna kiongozi hapa anasema ya kwamba hataki maendeleo yako, wananchi wanahitaji maendeleo. Hata kama kiongozi anapiga kelele huko Nairobi, wananchi hawa wanahitaji maendeleo hapa Bomachoge Borabu. Na sisi leo tunakuhakikishia tukiwa hapa Kisii, tumekataa siasa ya ukabila. Wakati Kenya inasonga mbele, tafadhali kumbuka kwamba jamii ya Mkisii iko pamoja na wewe na tutaendelea kusonga pamoja kujenga nchi. Erebiyago sere bobe. Omongwano mwakere chiko erebiyago sere bobe. Na omuraba ya igaga Bomachoge. Igon tikarega. Mbange kende. Ntikarega. Nkoreke mira. Nkore kende. Ekene. Mwanje tomo omo president. Mwanje to sorere. Ngorokia maoko yo soro banondara. Ngorokia maoko yo president, ngorokia maoko yo governor ito, ngorokia maoko governor, ngorokia maoko. Governor onye kingo tikaraga na yo tikarega. Abanta bambu aruara. Eba aruara. Muaruara. Teba Ruto tutam. Ruto wapi? Munasema Ruto? Governor. Thank you very much. Mungu awabariki, asante sana. Aya. Naona hawa viongozi. Niko na mama county jameni. Wapi nduru ya mama wetu wa county, Mama Donya? Aya. Mogonga hoye. Mogonga tutam. Abantu baminto ba Mogonga. Abangina moregaiga. Chisuita ti moregaiga. Bomachoge mubwate stima. Bomachoge mubwate mache. Bomachoge mubwate chipara. Koruge Sonyancha Arara pole. Mumeipata barabara ya lami. Sasa wacha tuambiane ukweli. Kama kuna constituency aina TVET inaitwa gani? Kama kuna constituency aina development ya barabara ya lami inaitwaje? Kama kuna constituency aina police station zinasaidia watu ni gani? Kama kuna constituency aina street lighting ni gani? Kama kuna constituency iko na shida inaitwa gani? Kama kuna constituency haina mjumbe inaitwa nani? Your Excellency, hawa watu walinipigia kura, wako na shida tupu. Hawana mjumbe, hawana stima, hawana maji, hawana lolote. Sasa munasema aje? Ruto wapi? Alafu mimi sijaomba kitu
gocha rero momotageti mwakanire momotageti agende barongo agende igo mwateba barongo niga ngoro kiango barongo bye bye barongo bye bye barongo bye bye barongo bye bye barongo mbiamona bantu bamidotika Nyasaye abasesenie. Aya, mimi nataka ule chairman wa soko. Kuna mtu aliniambia anaitwa nani? Simama hapo chairman wa soko. Basi, wewe bwana chairman. Wewe bwana chairman. Huyu chairman wa soko. Sikia bwana chairman. Hii soko yako nimekubali na kuongezea milioni 20 tuweke gorofa ingine moja. Unasikia? Wewe chairman ya soko. Huyu mama Esie Kenyuri na huyu Zadok wamesema wale wafanyabiashara walikuwa wanafanya biashara hapa wakingojea soko yao, si ndio? Wakingojea soko ifanyike. Saa hii wanahangaika hapa kidogo, si namna hiyo? So chairman, uko na list ya wale watu yako ya soko? Uko na list yao? Uko na list? Sasa wewe Zadok na wewe nani musaidie huyu chairman. Mimi nitakupatia shilingi milioni 1 upatie hao wafanyabiashara ambao wamekuwa wakifanya biashara hapa pesa kidogo wakingojea soko yao, si ndio? Ya tatu, sikizeni, mumeniambia kuna shule ilichomeka hapa, si ndio? Kuna shule ilichomeka hapa, inaitwa nini? Magena. Hiyo shule yenu ya Magena, huyu mama wetu MCA amesema hiyo shule ya Magena mimi nawapatia milioni 10 ya kutengeneza hiyo shule yenu ya Magena. Mutanipatia, tafutia mimi akaunti ya hiyo shule ndio niwawekee pesa milioni 10 waanzishe hiyo shule yao. Tunaelewana? Jambo la kufuata, mumeniambia barabara yenu mnataka irekebishwe na mnasema daraja ya Riokindo itengenezwe. Na ile daraja gani inaitwa nini? Riokindo na gani? Magenje. Hiyo daraja 2. Kesho 3 gani ingine? Riokindo, Magenje na Kenyenya. Waziri wa mambo ya barabara atakuwa, nimemwambia akuwe hapa kesho ndio aone hiyo barabara yenu, aone hiyo daraja, ndio nikirudi hapa mwezi wa 6 nifike hapa kama hiyo kazi imeanza ya kushughulikia mambo yenu. Tunaelewana? Mimi nawauliza sasa, niwaulize, siku hiyo kazi si ningekuwa nimeambiwa tayari? Sasa si imebidi mimi nikuje mpaka hapa ndio muniambie nyinyi, ama namna gani? Kwa hivyo hiyo mambo yenu ya barabara yenu na mambo ya daraja mimi nimesikia kutoka kwenu. Ni nyinyi mmesema itengenezwe. Hebu nione wala wanasema hiyo barabara na daraja ijengwe. Bas, kwa sababu ni amri yenu, waziri atakuwa hapa kesho. Angalia hiyo daraja yenu na tupange mambo. Ngojeni. Sikizeni nyinyi. Hii mkutano ni mkutano yangu. Sawa? Kuna mtu hapa, wewe nani anaitwa nani huyo mtu ana boss? Nitakupatia nafasi ya kuongea. Lakini waambie hii watu yako watulize boli. Ama namna gani? So relax. Tumekubaliana? Ngojeni kwanza tupange kazi. Si namna hiyo? Si tumekuja kupanga kazi ya hawa wananchi? Si tunataka tupange soko, tupange maneno ya shule yenu, tupange daraja na barabara. Sio ndio ya muhimu kwenu ama namna gani? Sio ndio ya muhimu? Bas, kuna shule pia mimi nimetua hapa na ndege. Hiyo shule ndogo iko hapo.
Nasikia ni shule ya huyu mheshimiwa. Haya, wewe Alpha, nitakupatia milioni 5 upatiane kwa hiyo shule. Waendelee na mambo yao. Sasa sikizeni my friends. Mimi nimekuwa hapa Kisii. Mimi nimekuja kulaunch barabara 7 mpya. Jana nililaunch barabara tunaanzisha kule Kitutu Chache North. Leo mimi naenda kuanzisha barabara hapa Nyaribari Chache. Kesho mimi naenda kuanzisha barabara 3 actually. Naenda kuanzisha barabara ya Egetugi, naenda kuanzisha barabara 4 kesho. Mimi nashangaa, mimi nakuja kulaunch barabara karibu 8 Kisii na hakuna barabara ya hapa Borabu. Si mnaona iko makosa? Iko makosa ama hakuna makosa? Kwani mjumbe wenu alienda wapi? Mjumbe wenu alienda wapi? Anapiga makelele. Mwambieni awache makelele. Sijui kama tunaelewana. Ya muhimu sio siasa ya matusi na makelele. Ya muhimu kwa hao wananchi ni ile kazi ambayo tutawafanyia. Ama namna gani? Si hapa jirani yenu kwa Alpha hapa. Mimi nimefanya kazi na huyu mjumbe term 2. Hapa kwake tumejenga barabara kilomita 75 mpya ya lami. Kesho mimi naenda kuongeza barabara nyingine ya Egetugi. Lakini ya hapa kwenu mbona imekwama miaka yote? Mutanisaidia tukue na mjumbe ambaye atafanya kazi na mimi? Mutanisaidia? Ndio nipange kazi yenu? Ama mnasemaje? Wale wanasema tutapanga ili tuwe na kazi, mjumbe atatusaidia kazi. Nipangane na hao ambao wako hapa? Ama mnasemaje? Huyu Zadok nipangane na yeye? Huyu Elsi nipangane na yeye? Na hawa wengine tupangane na hawa? Si nyinyi ndio mtanipatia mjumbe wa kufanya kazi na yeye? Ama mnasemaje ndugu zangu? Haya, mimi vile vile nataka nimalizie kwa kusema hivi. Police station, mnasema hamuna police station hapa. Si ndio? Sasa wapi ule PS wangu Hinga, sijui yuko wapi hapa. Mimi nataka huyu contractor mwenye anafanya kazi hapa. Pia iko wapi mahali ya kujenga hiyo police station? Iko hapa chini. Iko kiwanja ya kujenga police station. Mimi nitampatia pesa huyu contractor wa hapa. Wapi huyo contractor? Wapi? Wapi huyo contractor? Elimu ananisaidia kufanya kazi ya walimu, atusalimie tu. Bwana Ruto wapi? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Asante sana Bwana Ruto, mheshimiwa wetu, kwa maendeleo, na uendelee kuja Kisii kwa sababu vile unafika tunapata maendeleo. Sisi watu wote hapa kutoka Nyamira vile tumetembea na wewe, tumeona ile maendeleo tunapata. Na hata hapa Bomachoge, Borabu, mtapata maendeleo yenu kwa sababu sisi wote ni wa Kenya. Nataka kuchukua nafasi niseme ni asante sana kwa sababu tuko nyuma yako na Wakisii wote watakuwa nyuma yako. Asante sana, Mungu awabariki. Niko na Joash Nyamoko. Simama hapo Joash, sema tu jambo. Joash Nyamoko, mbunge wetu kutoka kule Nyamira. Abantu bamindu bamongambu ya mole
Nikisema harambee tunasema tu tamu. Harambee! Harambee! William Ruto, Governor Arati, nagokire sana goikaga mugonga, seitere Nyamira North Mogirango. Lakini egenteke nene, gentonkeyo toranyola nyentoko vamo na serikali. Kwa hivyo tunaomba wale ambao tunatoka pande hii, tuhakikishe ya kwamba tunashirikiana na serikali ili tupate matunda. Asante, Mungu awabariki. Niko na Solicitor General wangu Bwana Shadrack Mose aseme tu jambo. Harambe! Harambe! Abantu bo machoge bara umbuya more. Mwarole rais oito. Omobungo inonga yale. Bati gamba tebiga. Egente kamo. Ekero mogeni achirenka. Goika mwamogokera na liaratige bintu. Talibo. Ngokwana harambe. Mubeke tuta mubuya harambe. Harambe! Niko na mbunge wa Nyaribari Chache anaitwa Zahir Chanda. Asante. Harambee! William Ruto, Simba Arati, asanteni sana. Basi ndugu zangu watu wa Mogonga, munasema nirudi hapa tena? Nirudi hapa tena? Nikuje nifungue hii soko ikiwa imekuwa tayari mwezi wa 7? Nirudi hapa? Nyinyi mtakuweko? Nitakuja hapa mwezi wa 7 kwa mapenzi ya Mungu, soko ikiwa kamilifu. Ni sana Nyasaye abaseseni. Mungu awabariki jameni. I love you the great people of Mogonga.
in an environment that is conducive for their profession. It is also because we need more health professionals. We have a rollout of universal health coverage. We need more doctors, we need more nurses, we need more radiographers, we need more professionals in the space of health, and that is why it is important for us to support our KMTCs and our universities to make sure that we have the personnel that will help us run universal health, so that health becomes a right for every citizen. And in every part of Kenya, we ensure that our students are learning in the correct environment. So I'm very proud this morning as I launch this facility. We will be doing the same in Kisii University. We'll be doing the same in Kisii National Polytechnic and all the other TVETs that are around Kisii. We have 10 projects like this in Kisii to support our students in universities and KMTCs. Tunaelewana jameni? Na mimi nataka niulize viongozi wote tushirikiane katika harakati hii ya kuhakikisha ya kwamba tunabadilisha taifa letu. Taifa letu la Kenya litabadilika pale tukiwa na mipango, miradi kama haya. That is how we are going to transform this nation. For the first time in the history of Kenya, we have a big program on how we are going to change the landscape of Kenya through affordable housing. I have just come this morning from launching a market in Magonga. We are going to do another market here in Nyamache. We are going to do another market in Kenyenya. We are going to do 22 markets in Kisii County alone to make sure that MSMEs, small traders, have trading spaces that are decent, that have facilities for sanitation, that has storage, that has cold room. Hata iko mpaka na crash. Nyinyi mnajua crash? Mahali ya kunyonyesha watoto. Si ndio? Tunataka mama akienda sokoni ako na mtoto, tunatafutia yeye karumu hapo, watoto wanacheza cheza hapo, mama anaendelea na soko, maziwa ikijaa kwa mati anaenda ananyonyesha. Si ndio? Unajua watu wengi wanajifanya kama hawajui hiyo maneno. Kwanza wanaume ndio wanajifanya sana ya kwamba ati hawajui hiyo maneno, na wao ndio sababu ya hiyo maneno. Ama? So that is what we want to do. We want to make sure that we live in a country where no one is left behind. You know, we want to a whole of society approach to make sure we do what we must do. We will be doing other projects here. I will be going to do some roads later today. We're going to do some water projects later today. I am here in Kisii for the next for 4 days to make sure that Kisii joins the rest of the country as we develop Kenya. So mimi nimefurahi sana kufika hapa. This project in 12 months we will come to hand over this facility for your use. Sawa sawa. So and the contractor needs to work hard because that's what we want. My PS for training and professional services, Madam Mudhoni, tells me we need more lecturers in our KMTCs. And I have agreed that we are going to consider in the coming budget to allocate some resources so that we can hire more lecturers to support you as you learn. Tumeelewana jameni? Hii shule yenu KMTC iko na wanafunzi wangapi? 630. Okay, very good. Mukazane kabisa. Mufanye bidii. We are going to support you. We are going to make sure that we develop these facilities because we need more health professionals to support our health program around the country. Kwa hivyo asanteni sana. Mimi kwa sababu nimefika hapa, wale wadosi hawa wadosi wawili, tafutie 1500 hawa watu wakule lunch leo. Ndio. Ama sawa wadosi. Bas, otherwise mambo yale mengine nyinyi mtafanya bidii ama? Mimi nawauliza nyinyi. Mimi niwaulize. Higher Education Loans Board. Mnataka pesa iongezeke?
Wapi waziri? Niko na waziri wangu wa elimu hapa. Wapi waziri? Wewe waziri, si umesikia hao watu wanasema wanataka help tupange mambo yao. You have sorted it out? Hebu sema. Your Excellency, we have done a bill known as the Higher Tertiary Placement and Funding Bill that has been presented to Parliament, where all our students who are in tertiary institutions will be funded from that fund. So the people in TVETs, the people in KMTC, the people in universities will be funded from one bursary, from one fund, and the budget will be aligned. Thank you. Meanwhile, upange ya next semester. Sindio? Ama apange ya next semester, sindio? Otherwise, asanteni sana, nawapenda sana, nawatakia baraka nawatakia baraka ya Mungu, na nyinyi mfanye bidii na mkuwe na nidhamu. Ndamona mnakaa kama mfanyi homework. Haya, asante sana.
hostels na tujenge manyumba. Hapa Kisii tunajenga nyumba 13,000 mpya. Hapa Kisii tunajenga soko 22 mpya. Hapa Kisii tunajenga hostels ya watoto wetu. Watoto 6,500 watapata mahali ya kuishi hapa Kisii. Na ndio leo, sikizeni watu wa Nyamache, leo asubuhi nimekuja hapa kwa KMTC yenu. Hapa KMTC tunajenga manyumba ya watoto wenu hostels. Watoto 340 watapata hostel. Leo asubuhi nimeanzisha project ya shilingi milioni 150 ya kuhakikisha kwamba watoto wa KMTC wa Nyamache wako na hostels. Kisii hoye! Kisii hoye! Mimi nimefika hapa Kisii vile vile kwa sababu ya mambo yenu ya barabara. Tunaelewana? Nimefika Kisii hapa kwa mambo ya barabara. Juzi nilianzisha barabara moja. Jana nilianzisha barabara 2. Leo mimi naanzisha barabara 2. Kesho mimi naanzisha barabara 4. Kwa sababu nimewapatia pesa ya barabara kilomita 220 mpya. Mbali na kukamilisha zile barabara zingine zote ambazo zimekwama hapa Kisii. Kisii hoye! Lakini mimi nimeambiwa na huyu Simba Arati kwamba hapa Bobasi ndio hakuna barabara zaidi. Hapa ndio iko shida kubwa zaidi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Si hata hii daraja ilikuwa imekwama hapa. Sasa hiyo barabara hiyo daraja tumetengeneza, lakini mambo bado. Mimi nimekuja hapa nisikie kutoka kwenu. Nyinyi mnasemaje watu wa Bobasi? Niwatengenezee barabara? Niwatengenezee barabara gani? Gani? Wewe Simba, nieleze barabara ya hii watu barabara gani? Kwa sababu nilijaribu kutafuta mbunge wa hapa sijampata. Sasa wewe Simba utakuwa acting MP for the time being. Aya. Aya, Mheshimiwa Rais. Aya. Nyamache hoye! Nyamache hoye! Onye koro mokutano gaiga, wacho so mokutano tigangondro snole. Nyamache hoye! Mheshimiwa Rais, karibu. Hapa ni Nyamache. Na hapa ndio nyumbani. Hii ndio constituency yangu. Ukweli ni wa mambo kwamba tuko na accident kubwa hapa Bobasi kwa sababu mbunge wetu sijui mahali yuko. Anajifichanga kwa kanisa, anatokea pande hii, lakini kwa sasa kwa sababu mimi ni gavana wa Kisii, pia ninatoka nyumbani hapa. Mheshimiwa Rais, nikubalie hawa wananchi. Wacha tuniongee Kisii dakika moja. Abantu aminto mbiyamule iganinka aigago sanona romondo ndago chache kondamira murororo. Watu si walikuja hapa wakatusi mimi hapa sana, na nyinyi mlikuweko. Next time bago jabadenga bakuwa na batuletera magendero batu accident ya chirega tatageti arame montonde na magendero ka koraki achicha uigweto mboli mobolie para imoboli osti moboli. Niseme ama nisiseme? Your Excellency, mambo ya barabara na kuomba tafadhali, najua kuna ile ya unasikia wanaijua ereli. Mheshimiwa Rais, barabara inatoka Mugunga inakuja Emenwa inaenda Material ingie Nyacheki irudi Yonseli. At least Mheshimiwa Rais, hiyo ukiweka kwa budget, sisi watu wa Bobasi
hii Bobasi ya Borabu tutajua kwamba tumepona. Ya chini najua kwamba kuna barabara inaendelea saizi kutengenezwa, na nashukuru wewe sana. Kitu ya pili, Mheshimiwa Rais, mimi nimesoma hapa Nyamachi, Nyamacha Boys. Uwanja, Mheshimiwa Rais, zile structures zinatolewa Kisii, nataka kwamba zikuje hapa zitengeneze hii stadium. Wase na verego. Hapa Mheshimiwa Rais, nimeweka milioni 50 ya kutengeneza back street, kuweka cabros. Kwa sababu wewe ndio jungu kuu, nitaomba hii Nyamache ndio nyumbani. Nyumbani kwetu ni hapa, lakini tumenunua kule chini. Kama utaamua tu uniwekee milioni 100 itengeneze hiyo Park Street ingine, na hapa hivi ikoe hai. Moboli go si moboli. Kinko moboli na inu mokoro kendo mogoko mpaka arwe. Tigango ndarwa tutamu wao se no tuli tutamu Nyamache. Your Excellency, hapa ni nyumbani, karibu. Wacha nisikie vile unavyosema ndiposa tuendelee. Nitakuuliza mengine baadaye, Your Excellency. Aya. Basi nilikuwa nataka kutafuta mtu ya kuniambia maneno ya hapa, si ndio? Si nimepata huyu Simba. Sasa wewe Simba, hiyo Backstreet umesema tutengeneze barabara hapa. Hiyo 100 umesema nitakuongezea iwe 120. Na mimi nataka uniambie ni mahali gani nitatuma fundi, nitatuma contractor afanye hiyo kazi. Hii Nyamache ni town kubwa bwana. Si ndio? Tuwatengenezee ikae kama town. Iwache kukaa kama kijiji na matope kila mahali. Si ndio? Jambo la pili, Simba ameniuliza ya kwamba mnataka hii hospitali yenu iinuke kidogo. Si ndio? Hiyo milioni 100 umeuliza bwana Simba, mimi nitakupatia. Hii hospitali tuinue, ikue level mzuri, hawa watu wa hapa wapate matibabu mahali pazuri. Vile vile barabara iko, ile barabara inaendelea saa hii. Si ndio? Hiyo ya Itumbe Motondo ikielekea. Hiyo barabara mimi nataka niwahakikishie haitakwama tena. Hiyo barabara nitatengeneza mpaka itakamilika. Na hii ingine mumeuliza, mnasema inaanza Mogonga? Memenwa. Hiyo barabara huyu ndugu yangu amesema. Sawa sawa. Mimi waziri anakuja hapa kesho wa barabara. Mimi nitamwambia akuja angalie hiyo barabara, ndio niweke kwa budget ya mwezi wa 5, mwezi wa 6 nikuje niwajengee hiyo barabara. Si ndio? Unajua kama ningepata mtu ya kunieleza ningekuwa nimepanga zamani. Sasa nyinyi, mimi nauliza nyinyi, ule mjumbe wenu mlimtuma akaenda wapi? Alienda wapi? Mimi sijamuona Nairobi, ako huku. Tafadhali mwambie president alikuwa anakutafuta. Anataka kujua mambo ya watu wa Bobasi ni gani ndio afanye. Mtamfikishia habari? Mumwambie anitafute.
ndio nipange mambo ya watu wa Bobasi. Sasa sikizeni watu wa Bobasi. Mimi niko hapa siku ngapi? Siku 4. Mimi na launch barabara 8 na hakuna hata barabara moja ya Bobasi. Si mnaona hapo iko makosa? Iko makosa ama hakuna makosa? Sasa wewe Simba utakuwa unanisaidia kuniambia mambo ya hapa Bobasi ndio mambo iendelee mbele. Si ndio? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Vile vile watu wa Bobasi, mimi nataka niwaeleze, tumekubaliana ya kwamba katika maendeleo ya Kenya hatutaki ile siasa ya zamani, siasa ya matusi, siasa ya chuki na ukabila. Tunataka kila kiongozi akifika hapa apange mambo ya maendeleo ya hawa wananchi. Ni maendeleo ndio itabadilisha maisha yenu. Tuunganishe stima, tutengeneze barabara, tushughulike na hospitali, tupange mambo ya madaraja, tupange mambo ya maendeleo. Hiyo ndio itabadilisha Bobasi na Kisii na Kenya. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, mtu akifika hapa atukanane, mambo itabadilika hapa? Sijui Kasongo one time must go, sijui nini, ujinga ama namna gani? Mimi nauliza nyinyi watu wa Bobasi, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si mnachagua MCA, mbunge, governor, senator, rais, nyinyi ndio mnachagua? Mimi nauliza nyinyi, wakati mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sababu ya matuzi ama kazi? Kwa sababu ya ukabila ama kazi? Kwa sababu ya sura ama kazi? Si kila mtu anachaguliwa kwa kazi yake ama namna gani? Mimi nimekuwa nikikuja hii Kisii miaka yote, na hakuna siku nimekuja Kisii nikose kujenga kanisa ama shule ama barabara ama daraja ama hospitali, na mimi naendelea na hiyo kazi. Mimi nataka niwaulize, kwa wale tunashindana na wao, kuna moja hapa amejenga kanisa mahali fulani? Kuna mwenye amejenga daraja? Kuna mwenye anajua KMTC iko wapi? Kuna mwenye amejenga hospitali? Hawa watu ni bure ama si bure? Ni bure ama si bure? Ni bure sana, si ndio? So mimi nawauliza, mimi nimekubaliana na huyu Simba Arati ya kwamba serikali ya county itafanya kazi na serikali ya kitaifa ndio tubadilishe Kisii na tubadilishe Bobasi. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Bobasi, mnasema tuendelee hivyo ama mnasema namna gani? Tuungane ama tutengane? Tushirikiane ama tutengane? Wale wanasema tuungane na kushirikiana nione. Sawa sawa? Mnasema tuendelee pamoja? Na ndio mimi nilisema, ili kuondoa siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi, tutengeneze serikali ya broad based yenye italeta ODM, UDA na zile chama zingine ambazo tunakubaliana. Tutengeneze serikali moja ambayo itashughulika na maendeleo yote ya wananchi. Hatutaki kuja Kisii malumbano. Hatutaki kufika Bobasi mambo ya matusi na kusumbuana. Tunataka tukifika hapa mtueleze mambo ya maendeleo, ndio Bobasi ibadilike, Kisii ibadilike na Kenya ibadilike. Ndugu zangu watu wa Kisii, mnasemaje? Ati watu wa Bobasi mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Simba huyu ni aje? Ati Simba Arati? Simba Arati? William Ruto? William Ruto? Hebu nione watu wa tutam hapa, nione watu wa tutam. Hiyo ndio maneno niko nayo, na mimi nataka niwahakikishie, wakati tunapanga mambo ya taifa letu la Kenya, Bobasi haitasahaulika tena. Mimi nitahakikisha hiyo barabara mumeniuliza, hiyo hospitali mumeniuliza, barabara mumesema hapa ya Backstreet, hizo mambo yote mimi nitarudi hapa mwezi wa 7 nikiwa nimetimiza hiyo maneno na nikiwa nimepanga hiyo kazi yenu. Bobasi hoye! Bobasi hoye! Kisii hoye! Mimi nataka niwaulize, niko na viongozi wengi. Niko na ndugu yangu mheshimiwa ambaye alikuwa mbunge wetu Bwana Manoti, atusalimie. Panda hapo mzee. Abantu babintombu ya mole mogo tenge president ya jire seito nyoro kiango tuta
Tuta! Asante sana. Rais wetu Daktari William Samoei Ruto, President wa Kenya. Hapa ndio Bobasi Njamache. Rais, tunasema asante sana. Wewe unajua hapa sana. Unakumbuka nikiwa mchumbe tulikuwa tunakuja hapa na wewe mara nyingi sana. Lakini tangu uchaguliwe leo ndio mara yako ya kwanza kuja hapa. Tena Your Excellency, tangu 2017 wakati tulikuja wewe na Rais Uhuru kulonji ile parapara ya Kebuko kwenda Nyacheki, hakuna president amewahi kukanyaga katika Mombasa. Rais, mimi nakushukuru sana. Mimi najua unapenda hao watu. Si unajua yule maneno yetu. Your Excellency, najua kazi yako ni mingi. Inataka kukuambia kitu moja. Kwa kusema kweli, vile gavana wetu wamesema, tuko na shida kubwa sana ya barabara, Your Excellency. Hiyo barabara vile anasema, mimi ndio dictionary ya hizo barabara hapa Mombasa. Your Excellency, hiyo barabara inaanza Mogonga, inakuja inaenda Emenwa, inaenda Material of Igare, inakuja Borangi, inakuja Maje Masuri, inaenda Nyacheki, inakuja Nyamache, inaenda Gionsari, inaenda Nyabisia. Your Excellency, hiyo barabara ndio inasumbua watu sana. Daira ya chini sema asante sana Your Excellency. La pili, Your Excellency, hapa tulianzisha KMTC some 10 years ago. Tuko na kozi mbili tu zinaendelea hapa. Your Excellency, bila kuuliza, tuanzishe nursing, medical clinic na pharmacy. Your Excellency, utusaidie tujenge 20 classrooms na laboratory to accommodate hiyo. Your Excellency, itasaidia watu. La mwisho, Your Excellency, la mwisho, iko ile TVET ulinipatia tukiwa bunge na wewe, ile inaitwa Orogare, iko huko chini, haina hostels. Your Excellency, iko na wanafunzi 1500 na hakuna hostels huko, wanateseka sana. Your Excellency, mimi nakuhakikishia hao watu wa Bobasi watakupigia kura na kura utapata. Tuseme tutam, tutam, tutam. Oyo no mojo koro itomo mayetebo. Asante. Sasa Your Excellency, na malizia hapo, inasema asante sana na asante kabisa. Yule PS ulitupatia hako hapa, kwao ndio hapa. Aya. Asante sana Your Excellency. Bas, niko na PS wangu hapa anaitwa Isaboke. Mnamjua huyo jamaa? Ni wa huku kwenu? Sasa Mheshimiwa Manoti, hii KMTC umesema unahitaji madarasa. Umesema 20. Ile kitu mimi nitafanya ni kuongezee madarasa 10 na laboratory 2, shilingi milioni 20. Yule contractor anafanya pale chini kwa hostels, nitamuextendia hiyo kandarasi akuja atengeneze hiyo madarasa hapo kwa shule. Hapa niko na PS wangu anaitwa Mudhoni. Huyu PS ndiye anasimamia maneno ya Solon. Huyu PS Mudhoni ndiye anasimamia maneno ya masomo ya KMTC. Madam PS, hawa watu wameuliza, wanasema course ambayo inaendelea hapa ni 2 peke yake. Wanasema wanataka course ingine 3. Wewe jibu.
Asante sana Rais. Nataka kukuhakikishia kwa sababu umeshapeana amri that the hospital to be expanded and to be enhanced. Tukipata hiyo hospitali tutaongezea hizo costs so that they are able to go and study there. Simumesikia kutoka PS mwenyewe. Sasa mimi na Simba tuta expand hospitali, si ndio? Na mimi nitengeneze madarasa zaidi na niongeze laboratory. Alafu course 3 hostel. Na mochari. Iko shida. Asalala. Hii mochari ni kitu kidogo bana. Hiyo mochari lakini mimi nitapanga na Simba. Hii mochari ni pesa ngapi Simba? Haya, Simba ameniambia hii mochari ni milioni 10, mimi nitatoa hiyo milioni 10 tuwajengee hiyo mochari, tuachane na maneno. Sawa. Na hiyo ya mochari ni pesa kidogo. Wewe Simba, tafuta contractor tuanze hiyo mochari Jumatatu. Tuachane na kusumbua hiyo watu. Si ndio? Hii mochari ni sasa unajua sijui hata kuongelelea mambo ya mochari tunapanga. Lakini ndio hali, si ndio? Sasa tufanye nini? So mimi nasema asante sana, na mzee huyu Manoti pia ameniuliza ya kwamba tuko na ile technical training college tulianzisha pale. Vile ninajenga hostels hapa, mimi pia nitapanga katika budget inayofuata tujenge hostels yenu pale, watoto wa pale technical training college wapate mahali ya kusoma. Hapa niko na ndugu yangu Isaboke ambaye ni PS wetu wa mambo ya broadcasting. Nyamacho oye! Bobasi oye! Abantu wa Minto mbuyamole naende. Ngorokia ngombalenga balenera kabisa president ya jiroto tarasega bobaseito. Ngorokia ngo kabisa mawaka kabisa na mokole bijara biribere. Your Excellency the President, mimi kama PS wako wa ICT, Ministry ya ICT, na kushukuru sana kwa kucha leo kututembelea. Na vile umetuwakilisha, umetuamria tufanye mambo ya teknolojia, tulete mambo ya digital hubs, mambo ya digital cable, computers, na pia wifi. Oletire amangana hii mitandao yichi computer, achire paka Nyamache ga kiranse ngo anchire to kale gazinero to kora magendero ngobu anchire kabisa. Rais, shauri ko leo kwetu, si mimi kuzungumusa, ningependa kukushukuru sana. Mbale nga banjire to akero mwenene bwensana to kora gazinero. Rais Ruto Governor Rati, asante sana Rais. Haya, niko na leader wetu wa majority, huyo mungwana MCA. Arambe! Ebu nione tutamia William Ruto, tutamia Simba Rati. Your Excellency, mimi nataka kukuomba kitu moja tu peke yake. Hapa kando ile shamba unaona pale, Mheshimiwa Simba Rati alitupatia shamba ya police station. Hapa Nyamache, Bobasi hatuna police station. Lakini shamba iko wapi? Kitu ya pili, kuna shule yetu ya wasichana ya Suguta Girls. Iko na wasichana 2100. Hao watoto hata dom hawana, wanalala vibaya. Tunaomba utupatie dom ili watoto wetu wapate dom. Arambe! Asante Your Excellency. Ati shule inaitwa nini wewe ya hiyo watoto? Hii shule inaitwa Suguta Girls. Iko wapi hiyo Suguta Girls? Iko hapa pande hii tu Your Excellency. Bas, wewe MCA. Iko hapa na waziri wangu Ogamba. Simama hapo Ogamba. Wewe Ogamba, hiyo shule ya Suguta, enda utafute milioni 20 ulete kwa hiyo shule. Asante sana mheshimiwa. Abantu wa Minto mbiamole naende. Bwana asifiwe.
Rais Ruto ni fire si fire. Rais Ruto ni noma si noma. Mole nomo goka chirega igarero. Mwaro ramagendra tolete ire. Kurugese tuanse chumapili. Kerasa gotenena. Nama gendero ka gotoa. Mwaro rebuna mwasa bachibes cheskuru. Moro chorura directive tolete milioni 20 suguta. Oitalio montomuya. Aendelee asiendelee. Nyoroki ngo tutam. Thank you, Your Excellency. Aya, mwambie mwalimu mkuu wa Sukuta atume account kwa waziri Ogamba ili next month tutumie hiyo milioni 20 muendeleshe hiyo shule. Hii hospitali yenu mumesema mochari tunaanza Jumatatu. Mimi nitatafuta contractor Jumatatu ianze hiyo maneno hapo. Tunaelewana jameni? Na hii mambo ingine yote mmesema, si mimi ndio kusema? Ama namna gani? Si ile tumekubaliana hapa ndio hivyo? Sasa wewe Simba utanifuata hiyo maneno yote nitimize. Tunaelewana? Mimi nauliza hapa tuko na viongozi wengine, niko na Silvana Sosoro. Wewe sema tu jambo. Bobasi oye! Bobasi mbiyamore! Nkwani yango igonye kondoche, nkwani yango ngumbwaria. Bono igwa. Ntagarere daika ya moyoka. Mbate bige ntekemo. Morocho mongwano oyo roko bekwane. Oyo sokerete gari migoro. Momoroche morigeri yango bia. Obegete gosie mwamu momoroche. Oyo nero bwato moyo bwoko bagenya ma ya Kenya. Omwancha to omwancha nero kobaga. Woko mweminjera turiko yanyora. Chikure chikare gosene metienyi atigare 14. Ase metienyi yeye. Nero bwato moyo. Ntoigwana ine. Ntora manya ya mutwe. Kere koboko. Abantu kuja kuomana bare ngosoro ngako nya kokobe bintu kurubwoye gochibwoye. Nchetima eti para chiabo bas. Tima eti para chiabo machoge. Gose bana ba minto gage. Omonta akogenda bwokoraki oerwanerera. Na kingorate no nabana aba minto no muchumbo bwe kenyereke bwe ward bwe constituency ye. Tiamba tebye. Naro. Mochume naro. Ngoma tebiga. Onde taiyo okobekere bunduke wakero mugako yekura. Lakini omugako oyo nero kobago moyo. Nki otako genda emnero kobagenyama. Nki otako mochiera no otamwakera kura nturuko kurasimisa tadasi momwakere kura. Nki otako mochiera motebi ngando seri pare ye. Muna bono rero ochire. Nkwanya ko mwarigani. Rero ochire oretra magendera berata toga. Gose bana baminto. Ayebori nchebuwa na achire gose mara 10. Nki aretire na kiengana. Nki aretire ngakioroche ngakiekarenga kiyeyo kera achire mwana mara 10. Bone keranko batebia. Abante bakwebererio omugambi. Kwara nyore gya konyora. Bono muntaka gotenga kabanchara bono iga ngabaka 2027 kara abanchara ngoche koragerenga kiyeyo. Nenyare kare bori. Mware gwanja tomorete naende. Rero bobasi etwamoreta ngani nchonya koigoraga mutisi egere musaberanie bintu byegino. Ekiagara tanya gochaga abo basi. Tokorigie njira yoko moreta basi yabora. Gochirero broad boys nja tokonya gabana no ari na intwe na aba MCA no abari na intwe yabara isi komoreta. Tata togachari moga mogatwa kama kana kweru gari ekona moira. Tari inu osena abari abangao. Mbari abangao. Lakini ndiri tuare go campaign bono nche nko basaba omugako oyo oanchire bakori otari ko support amwa magendero ngwancha more ga kitafadhali ebinte bya kwane to bibwate to make sure byachirega ya mwisho. Your Excellency, kitu tumesahau katika hii constituency. Bobasi constituency ndio iko one of the least constituency kwa maneno ya stima. Vijiji hapa hakuna mbunge haja. Nimeangalia budget yenye tumepitisha bunge. Si kuona kijiji hata moja imewekwa kwa Bobasi katika budget ambayo tumepitisha. Akia bana wamindo. Ndoko basa bana nane stima. Umaite muango kiri muragere mbasere. Ndoko basa bana nane stima. Karai gubono. Ya mwisho, Your Excellency. Kuna watu wameita hii Bobasi. Wamesema Bobasi na Gusii ni ngome yao. Sisi tunasema Kisii,
kama sehemu zingine zote za Kenya, ni ngome ya Kenya. Maneno ya ukabila ya kutuweka kona moja ati ndio tukose maendeleo, sisi hatutaki. Maneno ya kutuweka kona moja ya kutuambia sisi kazi yetu iwe tu kutusi rais, Kisii na Bobasi, hatutaki. Na wale watu ambao wanatusi wewe Your Excellency hapa Bobasi, si hao wananchi wanawatuma. Wanaenda wanafanya vitu yao, wanakunya, wanavuta busa zao, wanakuja kutusi wewe hapa. Na hapa Bobasi watu wanataka tu maendeleo. Maneno ya siasa ni baadaye. Iko sawa, iko sawa. Hebu nionyeshe mikono ya William Samoei Ruto, nionyeshe mikono ya William Samoei. Nionyeshe mikono ya Gavana Arati, nionyeshe mikono ya Gavana Arati. Asante sana, Mungu awabariki. Haya. So watu wa Bobasi, mumesema tufanye maendeleo. Hii mumeniuliza ya hospitali, ile ya KMTC, ile ya barabara, ya shule zenu. Tuendelee na hiyo kazi. Hiyo ndio kazi mimi nitafanya nikishirikiana na gavana wetu na hawa viongozi, kwa sababu hatutaki siasa ya makelele na matusi. Tunataka siasa ya maendeleo. Ama namna gani jameni? Hapa niko na viongozi wengine wengi, niko na Joash Nyamoko, mbunge wetu wa North Mugirango, mpigeni makofi. Niko hapa na Japhet Nyakundi, treasurer wa UDA, mbunge wa Kitutu Chache North. Niko na Solicitor General wetu Bwana Shadrack Mose. Niko na mama Okenyuri, huyu mrembo anatoka hapa kwenu, mpigeni makofi. Niko na Alpha Miruga, mbunge wetu wa hapa Machoge Chache, mpigeni makofi. Niko na mbunge ya West Mugirango, Mheshimiwa Steve Mogaka, mpigeni makofi. Na sisi wote pamoja na huyu Simba Arati ni timu moja. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tushirikiane, tuwapangie maendeleo, tuache siasa ya matusi na chuki na ukabila. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni? Tuendelee. Mimi nasema asante sana watu wa Bobasi. Sikizeni, mimi nitarudi hapa tena mwezi wa 8. Hii kazi yote nikiwa nimepanga. Sawa sawa. Asanteni sana. Nyasaye abaseseni. Mungu awabariki jameni, na wapenda sana. Thank you very much. God bless you.
Yesu asifiwe. Hebu mnisali. We askari, wacha kusukuma wananchi bwana. Wachana na wananchi. Masimba hoye! Ndugu zangu watu wa Masimba, watu wa Kitutu Masaba, Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo ama si leo? Ni leo ama si leo? Mimi nimefika hapa na nimekuja na salamu nyingi, kwa sababu nimekuwa nikiwamiss jameni. Nimewamiss sana. Nilikuwa natamani nitafika Masimba siku gani, lakini Mungu amenijalia leo nimefika Masimba. Tunaelewana? Nyinyi mnajua mimi nimekuwa hapa tangu juzi, na mimi nilikuja Kisii na nilisema nitakaa hii Kisii kuanzia Jumapili. Jana nilikuwa hapa, leo mimi niko hapa, kesho mimi niko hapa, kesho kutwa mkitaka nitakuwa hapa, si ndio? Na hiyo kazi mimi nimekuja hapa ni ile kazi tulikubaliana na nyinyi. Mimi nilikuwa hapa Masimba, na siku hiyo mimi nilikuja hapa Masimba kulikuwa na mvua. Ni kweli ama si kweli? Hawa kina mama wa kuuza hapa walikuwa wanapigwa na mvua. Ni kweli ama si kweli? Walikuwa ndani ya matope. Ni kweli ama si kweli? Si niliwaambia kuna mpango ya bottom up? Si niliwaambia iko bottom up? Sasa niwaulize, pale kwa gorofa, si kuna mama anauza mboga pale? Ile ni bottom up ama si bottom up? Mtu akitoka kwa kivumbi na matope hapa chini, aingie kwa soko, apande kwa gorofa mpaka afike gorofa ya pili, sio ni bottom up? Sikizeni ndugu zangu, furaha yangu ni kwamba leo mimi nimefika Masimba, ikiwa soko ya wafanyabiashara ya hapa Masimba iko tayari, ndio hii nimekuja ku handover. Masimba hoye! Sikizeni watu wa Masimba, ile soko tunajenga sio hii peke yake. 22 hapa kama hii na ingine
Tumeelewana? Maneno ya stima, mimi nimesema hapa mambo ya stima Kisii. Nataka munisikize watu wa Kisii. Kwa miaka 3 imepita tumeunganisha stima kwa manyumba 41,000. Lakini mwaka huu 2026 tunataka kuongeza manyumba 28,000 na tumetoa pesa ya serikali bilioni 2 ya kufanya hiyo kazi. Ninyi ndio mutatusaidia kutuambia ni kijiji gani haina stima tupeleke, ni sehemu gani haina stima tupeleke, kwa sababu tunataka kuzungusha stima kila mahali, tuondoe giza, tuweke mwangaza, ndio shetani ahame. Ala, kwani nyinyi hamjui shetani anapenda mahali iko giza? Situweke mwangaza, situondoe giza, ndio shetani aweze kutusumbua? Ama mnasemaje watu wa Masimba? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Watu wa Masimba, watu wa hapa Nyaribari, Masaba, si ndio? Hapa tuko na vijana wengi, tuko na mjumbe wenu hapa Manduku, ni mtu yangu, tunafanya kazi na yeye, na nasema huyu kiongozi tumeshirikiana. Hapa tuko na affordable housing ambayo mimi nilikuwa nimekuja kuanzisha. Mimi nakuja kupatiana kifunguo in the next 2-3 months. Tunaelewana jameni? Mimi niko na deni yenu 2. Mimi niko na deni ya barabara. Ndio? Muliniambia, si ndio? Lazima niwaambie. Muliniambia nitengeneze barabara ya kutoka Keroka. Si ndio? Hiyo barabara ya kutoka Keroka kwenda Ibeno, kwenda mpaka Kiamokoma, si ndio? Ibacho, Kiamokoma, si namna hiyo? Hiyo barabara tayari niko na pesa yake. Tulitangaza kandarasi, sikizeni. Tulitangaza kandarasi, lakini wale contractors walikuja pale ni wale wazembe, nikawakataa. Mimi nataka contractor ambaye hata tuwaibisha. Kwa hivyo nimeambia wizara warudie tena hiyo kandarasi, na tayari wamerudia. Tarehe 28 tunafungua hiyo kandarasi. Ikiwa tayari mwezi wa 6 mimi nakuja hapa kuanzisha hiyo barabara yenu, kwa sababu ni ahadi yangu kwenu, na hiyo barabara nitawatengenezea. Nyaribari Masaba hoye! Masaba hoye! Kuna barabara ingine ni deni yangu kwenu. Barabara ya kutoka Sosera, Ekona, si ndio? Mpaka wapi? Mpaka Ramasha. Si namna hiyo? Ile ya kwanza ni kutoka Keroka kwenda Ibeno mpaka Kiamokoma. Si namna hiyo? Alafu hii sasa ni Sosera kwenda Ramasha. Hiyo barabara vile vile, ule contractor yuko pale ni mtu bure sana. Huyo contractor nimemwambia atoke. Huyo contractor sasa tunawaletea contractor mpya. Na tumekubaliana na huyu mbunge wenu ya kwamba huyo contractor mpya atafika hapa mwezi moja na nusu ni watengenezee hiyo barabara. Si Waswahili wanasema ahadi ni nini? Dawa ya deni. Si nikulipa? Si hiyo kazi nifanye? Vile nimefanya hii ya soko, si nifanye hiyo pia? Tumalizane na kazi yenu. Ama mnasemaje watu wa hapa Masimba? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nawashukuru pia. Mumenipatia kijana mwingine anaitwa Matoke. Huyu anafanya kazi kwa ofisi yangu huyu. Si ndio? Huyu kijana ni kijana wa bidii sana. Ananisaidia kazi kule Nairobi, huyo kijana. Si namna hiyo? Na ni timu moja na ndugu yangu Mheshimiwa Maundu. Tunataka ndio wapange mambo ya hapa mpaka ikae chonjo. Na watakuwa wananiambia ile kazi haijafanyika nikuje nifanye. Wamenieleza Manduku sasa kwamba niunganishe hapa Masimba na Ibeno na Ibacho, si ndio? Mnasema tuunganishe na barabara. Haya, wacha wewe ndio umeniambia leo bwana. Sasa ungekuwa umeniambia mapema ningekuwa nimepanga. Si ndio? Masimba hoye! Masimba hoye! Hiyo kazi yote mimi nataka niwaeleze vile vile. Mbali na kujenga hii soko,
tunajenga pia hostels ya vijana wetu hapa Kisii. Leo asubuhi nimetoka kuanzisha hostel. Ile TVET yenu ya hapa tunajenga hostel. Na tunataka kujenga hostel ya vijana wetu 6,000. Wale wa university, wale wa KMTC, wale wa Technical Training College, ndio vijana wetu wapate mahali pazuri pa kuishi, na tumewapatia pesa 1.6 billion shillings ya kujenga hostels ya watoto wa hapa Kisii County. Vile vile, nyinyi mliniambia nipange mambo ya elimu ya watoto wetu. Ni kweli ama si kweli? Leo nikisimama mbele yenu, kwa miaka mitatu nimeajiri walimu 1,100 wapya wasomeshe watoto wetu, na tunapangana na hao waheshimiwa, kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Tunaelewana jameni? Muliniambia ninyoroshe uchumi. Ile uchumi ilikuwa imekwama. Interest rate ilikuwa juu, tumeteremsha chini. Exchange rate ilikuwa juu 160, tumeteremsha imekuja 129. Ile inflation ilikuwa juu, tumeteremsha chini. Pesa zetu za kigeni imeongezeka maradufu. Mimi nataka niwaambie sasa tumepangana vizuri. Muliniambia nipange mambo ya kilimo, ni kweli ama si kweli? Hiyo kilimo, bei ya mbolea ilikuwa 7,000, nimeteremsha mpaka 2,500. Maziwa nimepanga vizuri. Mambo ya chai nimepanga vizuri. Mambo ya kahawa, ile kahawa ilikuwa inauzwa shilingi 50 kwa kilo moja, sasa inauzwa shilingi 150 kwa kilo moja. Hiyo mpango yote tumepanga vizuri, kwa sababu tunataka Kenya yetu iweze kusonga mbele. Watu wa Masimba hoye! Mnasema niendelee kupanga hiyo kazi? Watoto wetu wasome, muendelee na kilimo, tupange biashara na masoko, nipange barabara, tuweke maji, tuweke stima. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi? Si namna hiyo? Mimi nawauliza, iko haja ya fitina? Iko haja ya propaganda na ukabila na chuki? Wale majamaa wengine tunashindana na wao, nyinyi mnawajua. Hakuna chochote wamefanya hii Nyaribari Masaba. Si hapa Nyaribari Masaba tuko na affordable housing? Si tuko na masoko? Si tuko na KMTC, tunajenga TVET, tunajenga hostels? Si barabara ndio hii? Si stima ndio hiyo? Hiyo kazi tuendelee naye ama tuendelee naye? Kazi ya wale watu wa matusi mingi na ukabila mingi na chuki mingi, kazi yao hapa iko wapi? Kuna soko wamejenga? Kuna barabara wamejenga? Kuna stima wameunganisha? Hata harambee ya kanisa wamefanya? Hiyo watu ni bure ama si bure? Ndio mimi nawaambia ndugu zangu, watu wa hapa Masimba, Kenya hii sisi wote, Simba yuko hapa na mimi, sisi wote, mbunge wetu Manduku yuko hapa. Kila mtu apimwe na ile kazi amefanya, ama namna gani? Mimi nawauliza watu wa Masimba, si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge, senator, governor na rais? Nyinyi ndio mnachagua. Mimi nawauliza, wakati mnachagua kiongozi, mnachagua kiongozi kwa sababu ya kazi ama sura? Kwa sababu ya kazi ama fitina? Kazi ama matusi? Si kila mtu anachaguliwa na kazi yake? Ama mnasemaje? Si kila mtu achaguliwe na kazi yake? Ndio mimi nimeambia hata wale wanajaribu kushindana na mimi, elezeni hawa wananchi mpango yenu ni gani. Wamesema hawana mpango, ati kazi yao ni kupigana na Ruto. Sasa mimi nawaambia wale jamaa, nyinyi mpango hamuna, maono hawana, sera hawana, agenda hawana. Kumbe mnajua wale majamaa, mnawajua wale wa ukabila na chuki na migawanyiko na ubaguzi, mnawajua wale, ati agenda hawana, mpango, maono, sera, hata akili. Salala, wale watu ni bure sana. Mimi nawauliza watu wa Masimba, hii
kazi tuendelee ama tuendelee? Mimi nimesema nataka niungane na viongozi wote wa Kisii tufanye kazi ya wananchi. Nyinyi mnakubali tuungane jameni? Mimi nifanye kazi na Simba Arati, nifanye kazi na mbunge wenu, nifanye kazi na mama county, nifanye kazi na MCA wenu. Hebu nione wala anasema tufanye kazi pamoja, tufanye kazi pamoja, si ndio? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Masimba, kwa hivyo mnasemaje? Ati Masimba mnasemaje? Ati Masimba mnasemaje? Ati Masimba mnasemaje? Ati Masimba mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Masimba, tutam. Wacha nichukue nafasi hii nimpatie gavana wetu Simba Paul Arati. Haya, Masimba hoye! Masimba hoye! Wacha nione onye waikaga kubwata okoboko tukuona ningo iguru igandoro sino omole. Asante Mheshimiwa Rais, ukitoa maa pale inabaki Simba, ukitoa maa inabaki Simba. Hapa Masimba, Nyaribari, Masaba. Mimi nataka nikuulize kwa haraka tu, wale mnashangilia dakika mbili, kwa sababu mheshimiwa umefika hapa Masimba. Nataka nikuulize tafadhali, hapa Masimba ukiangalia namna hii mpaka mwisho hakuna street lighting. Kama utaweza milioni 10 itamaliza hapa mpaka mwisho. Mheshimiwa Rais, hapa nyuma niko na hospitali ni level 4. Unajua ile pesa umenipa ni kidogo, na kuuliza tu unipe shilingi milioni 20 niwekee vyombo hapa. Iko hapa nyuma ya hii building. Your Excellency, kitu ya tatu na kuomba tafadhali kule Keroka, kwa sababu tumekuwa na mfurugano kidogo na Nyamira. Sasa ile soko yetu pande hii na ile back street, tafadhali sema kitu watu wangu wa Nyaribari, Masaba wapone. Najua rais akiwa hapa ndio baba wa taifa, si ndio? Yeye ndiye hako na ile kisu. Kwa hiyo buchari anaangalia ni mahali gani iko na mafuta anakata. Kwa hivyo tunauliza kwamba hapa Nyaribari, Masaba, tafadhali pale Keroka, kwa sababu nasema tutengeneze hiyo town yetu, naomba kwamba hiyo back street na hiyo soko umesema ni pesa nyingi itengenezwe. Kitu nyingine Mheshimiwa Rais, nikubalie niseme haya. Nataka nikushukuru kwa sababu wewe umeweka bilioni 1 kwa stadium yetu ya Kisii. Ruto, ni fire ama si fire? Ni fire ama si fire? Hebu kama ni fire onyesha yeye ni fire namna hii. Mheshimiwa Rais, nataka nishukuru kwa sababu ya soko la daraja 2 ambapo umeona kina mama hapa wanaenda wanachukua bidhaa zao kule. Pia kule umenipea 1 billion ya kujenga soko lile. Nataka nikushukuru kwa sababu ya airport pale Suneka, Nyambera 450 million, soko inaendelea kujengwa. Toge ndrego kama mutakiteto kame goseto ganye ng'ombe chibwa atelieme na bomotagete Masimba osemba achaga mongwano lioshibishi. Bwana Rais, ulipea ndugu yetu hapa, ulipea yeye kazi ya waziri. Hiyo waziri akaamua kwenda kukula school feeding program. Ndio sababu nasikia kwamba hukupea yeye tena nafasi nyingine ya pili. Hapa ni nyumbani kwao. Lakini lazima, yeye ni mzee na tunayemheshimu, tunamwambia mzee, poa, tukuonyeshe vile maendeleo inafanywa. Amangana ashibishi.
Mure tayari? Mure tayari? Etote baniga tobora nike maena. Wiki ego chango chande ga Masimba. Nkoya na nande chimilioni sano ibere chie basari. Abana nkonyu barama bere. Januari omotienyo 8. Omotienyo 8 na atebire nga nkoya na nande abana ba grade 1 na grade 2 amabere. Ntige go sengenderere. Sasa niulize, wacha niulize. Hapa Nyaribari Masaba, kwa wale wako na roho safi, kama shetani ameingia ndani yako, wewe usiseme. Na sisi wakati tuko na mkutano wetu, tunaheshimiana. Tunawaambia jamaa, kama wewe una shughuli, kama unataka kutusi sisi, nitapea wewe Metembe. Niko na uwanja karibu eka 20. Eda tusi kule. Lakini tukiwa na mkutano wetu, usijaribu kuja kuleta kinyoko katika mikutano yetu. Nimeambia rais mumaetege kondo. Maetege kondo ikibwateke minja. Naboge kubeke ngata ya isaransira. Naboge go isaranse kiminja kyagenda maega. Osigia isaranse kiminja kyacha mutu. Iko kerege kondo ge isaransire kiminja kya ebna ge kordaki keganetie. Masimba na hapa Nyaribari Masaba, muko tayari? Mimi kama deputy party leader wa chama cha ODM, baba alituacha katika mikono ya rais, na tumesema kwamba tunashirikiana pamoja. Wacha nisikie, tukisema ODM nasema tuko tayari. Hata wale wa UDA hapa ndani ndio wasikie, including rais. ODM, ODM. Rais, hivyo ndio tunasema sisi wana ODM. Tutashirikiana na hapa watu wa Masimba tigangondaro emotage teto sabwe tamwe emo seibere tigangondora abantu bagitamu ibirema. Asante sana. Asante mheshimiwa. Abantu baminto ba Masimba mbiyamole. Masimba oye! Omanya teki mwachaga ontagete mauro kyo monne bwensa masikania manene. Ontagete kero montai mukyo kwa kwaye tomote bituta. Masimba oye! President William Ruto! Aya, ayote mukyo kwa kwaye bitene ni byaki. President William Ruto! Masimba! Asante sana Mheshimiwa Rais, na karibu hapa kwetu Masimba. Mimi nina furaha isiyo kipita kifani, kwa sababu nilikuja kwa ofisi yako tukakubaliana tufanye kazi na wewe, na ukaniuliza ningetaka nini kwa watu wa Nyaribari Masawa. Nikakueleza sisi Nyaribari ile kitu ambayo imetusumbua kwa muda mrefu ni barabara zetu. Na leo umekuja hapa umehakikisha ya kwamba ile barabara kubwa kutoka Keroka, Ibacho, Kiamukama imekwisha. Utakuja kuzindua wewe mwenyewe. Barabara ya pili ni ile ilikuwa imekwama pale kutoka Sosera, Ekona, Ramasha. Wewe mwenyewe umesema pia hiyo utajenga. Barabara ya tatu ni kutoka hapa Masimba kushikanisha Mogweko, Ibacho mpaka Chirichiro. Your Excellency, hizo tukimaliza Nyaribari Masawa will be finished. Your Excellency, wakati tumeongea na wewe juzi, umenieleza ya kwamba ungependa kutunuku shule moja shilingi milioni 10. Your Excellency, na kuomba, kwa sababu mimi nimejenga magorofa hapa kwa hizi shule zetu. Tayari naelekea gorofa ya 20. Nimejenga madarasa zaidi ya 120. Ningependa Rais unipatie milioni 10 nipeleke shule ingine pale inaitwa Mogweko niwajengee gorofa pia huko. La mwisho, Your Excellency, sisi ni washiriki wa kanisa la SDA. Hapa Masimba SDA ndio headquarter. Wameniomba pia nikienda Sabato unitume kwao. La mwisho, tuko na head promoters hapa ambao wanasaidia wetu sana. Your Excellency, pia hapa head promoters wako na sherehe, tafadhali nitume kwao.
Otherwise, asante sana rais, abantu bami ndonga kimwateba. Daniel Manduku. Mbiamono sana. Lero bakungu tigato kwane. Mheshimiwa Rais, karibu Nyaribari Masaba. Hapa huko nyumbani. Mimi ni kijana wako, nikiwa kijana wako ambaye ulimpa kazi kama mkurugenzi kule katika chama cha UDA. Mheshimiwa Rais, niliuza hicho chama cha UDA mpaka tukapata ushindi. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, kando na hilo, umenichukua na ukaniteua kule State House kama kijana yako ambaye you are doing mentorship. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Na mimi nitasimama nyuma yako na niko ngangari, na mimi si mtu wa kombo. Najua kuna wengine ambao Mheshimiwa Rais unawapa nafasi, leo anasema hiki, kesho anasema hiki. Mama Manyeti. Tunataka tuseme leo Mheshimiwa Rais kwamba ukimpa mtu nafasi, huyo mtu asimamie haki na auze sera zako na auze yale mambo ambayo wewe unasimamia. Mwisho kabisa Mheshimiwa Rais, hizi barabara zote ambazo umesema, mimi nitakukumbusha nikiwa kijana wako pale State House. Mwanjira mwanene bwe nsoko boka maambi na munyoli chiparetio. Mwanjira bo. Wanondagete mongoro kitutamia Mheshimiwa William Samoei Ruto. Arambe. No Mheshimiwa Manduku, as a member of parliament, tunakushukuru. Una Manduku wako na gukura akule ne chipare chichere bya uzere bobe. Biamono mwisho kabisa Mheshimiwa Simba Arati, asante kwa ile hospitali ambayo unatujengea kule. Tunashukuru sana kule Ichuni Ward. Tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kuja na unakaribishwa tena. Biamono, mimi nikiwa mbunge wako wa UDA, mimi ninasema chama changu ambacho nakiuza ni chama cha UDA. Asante sana. Aya, Your Excellency, asante sana. Watu wa Mazimba oye! Muko tutam. Your Excellency sana. Your Excellency, mimi nakumbuka siku moja tulikuja hapa kukinyesha tukifanya kampeni. Hawa anti zangu walikuwa wanauza mboga hapa. Ukawaambia kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mimi nikifaulu nitengeneze serikali, mimi nitawachengea market. Leo rais amerudi hapa. Market amechenga ama atajenga? Rais, umechenga hii market yetu ya Masimba. Umesenga ile ya Ramasa ambayo ilikuwa. Umechenga nyumba ya affordable housing. Your Excellency, mimi nataka kukumake small request. Kuna samba ikapa nyuma, nataka kuambia governor. Tunakosa market ya livestock kwa maana we are on the border ya watu wa Ramasa. Nataka hiyo samba ututengenezee livestock market hapa chini. Kitu kingine ya pili, Your Excellency, watu wameona hapa elders community. Watu mimi nimengangana na wao sana. Kitu ya ajabu, Your Excellency, hata siku moja uchawahi hata kuwalipa. Wewe ndio ulisemanga hawa mama wetu wazee, unajua hapa kwetu Kisii hatuna mabarabara. Ukasema watu kawapatia kila mwezi 2500. Ni ukweli? Haya, kitu kingine ya pili, barabara tulikuwa tumesema ile ya Sosera kona isika hapa Masimba. Tulikuwa na wewe. CHPs umesema sijawalipa. Hawa wanalipwa kila mwezi. Wanalipwa kila. Huyu Simba analipa nusu, mimi nalipa nusu. Ni kweli ama si kweli? Hiyo ni sawa. Bas. Hapa niko na mama wetu wa county, Mama Donya. Tombu ya more. Masimba mbu ya more. Chisu ya more. Your Excellency. Haya, Mheshimiwa Rais, umesema kwamba utapeana soko kule Keroka.
lakini kuna Keroka mbili. Kuna Keroka ya Nyamira na kuna Keroka ya Kisii County. So ndio watu wetu usiseme Keroka, upate soko yetu ya Kisii County ikienda wapi? Ikienda kule Nyamira. Na hapa Masimba, asante Your Excellency, hapa Masimba hawana hospitali. Ulikuwa umesema watapata hospitali, hakuna mahali wanaenda mbali. Na ukikuwa Ekerubo kule Ichuni Ward, ulikuwa umepromise pia utawapatia hospitali. Your Excellency, ni wewe ulikuwa umesema. La mwisho, watu wetu wa Nyaribari Masaba, tutabaki kwa serikali ama tunaenda opposition? Tunabaki kwa serikali ama tunaenda opposition? Korukare Abanyaribari Korukare ntwanya koba opposition. Abanyaribari Korukare ntwanya koba opposition. Ngwaka tore tutamwase President Ruto mbuya mono. Tegara rangu. Mbuya
Tari kumukwana ncheri yuko kwana ngano bochumbo tagete. Ayendo chonyo aro rasa liko chiga kwenda kabisa ayeno mundu. Nkeke bana wako na bana. Ono mugambi rasimo musike. Masimba oye. Masimba oye. Mbuyande wasembo bende. Mbuyande wasembo bende. Your Excellency, mimi sikuwa na maneno mbaya ya kusema. Nilisema tumekukaribisha hapa. Na nikasema kama jamii ya Omogusi tumekataa kutengwa katika maneno ya ukabila, kuwekwa kando. Kuna viongozi wanasema ati wewe usikanyage hapa Kisii, ati ni ngome yao. Your Excellency, wewe ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Wakati unapanga maendeleo ya sehemu zingine za Kenya, hata sisi tupangie maendeleo. Kwa sababu hata sisi ni wa Kenya. Wale watu wanatuuzia ukabila hapa Kisii, sisi hatutaki. Jamii yetu inaishi Eldoret. Jamii yetu inaishi Nakuru. Jamii yetu inafanya biashara Kisumu. Hatutaki maisha na siasa ya ukabila. Siasa yetu ni maendeleo. Ukileta hii barabara, tuko sawa. Ukileta market, tuko sawa. Ukileta stima, tuko sawa. Ngoroki bana maoko ye president nda ngoroki maoko ye president ngoroki biana we president mura gerenge ntigara ngoroki maoko aye kwanza. William Ruto, William Ruto, William Ruto. Asante sana, Mungu awabariki. Abantu wa minto wa Masimba mbiyamore naende Nyasaye no muya chinga kichionsi. Abantu ba minto litanga ni mbiyamono esenge chomwachira sobonge elia kabere tigamba tebi abantu ba minto okobe serikali negentekia okobe serikali manduku muna chamo isonde kuagerire abantu baito banyari bari Masaba tuanyolire echire korrekana. Abantu baito banyari bari Masaba ogosoe serikali kuagerire tuanyolire pare ya Sosera yagerire tuanyolire chipara chinde omongwana naro ochamo isonde agotebanga ewiribaro imetoboka momo maete tigamba boli abantu ba minto echire bunamoroche echire nesaregete i soko imetoboka. Iyo barabara rais ametupatia imetoboka. Iyo barabara ya Sosera imetoboka. Ama yeye ndio ametoboka? Yeye ndio ametoboka. Abantu ba minto tigatobwaterane tokonyane to make sure nyari bari yeito yabweneire ngakimogo motebye segenje binde byatoire ngakimogo motebi ngoro kiango iga tutamia William Ruto mbiamono tiganya saya baseseni. Abantu ba minto mbiamore naende Rais William Ruto ni fire si fire, ni noma si noma, ni fire si fire. Bwana Rais, mimi nataka kuchukua hii nafasi kukushukuru na kukukaribisha hapa Kisii na niseme asante sana kwa ile maendeleo yote umetupatia since Sunday when you came. Nataka kuelezea hivi, sio maendeleo peke yake umetuletea, hata appointments umetupatia. The latest appointment ya Bishop Kefa Nyamweya Omai for the chairmanship of the National Coalition and Integration Commission ni mtu wa hapa nyumbani. Nataka kuchukua nafasi kukuambia asanti kwa hiyo nomination. Na niendelee kuelezea watu wetu kwamba hatuna siasa sahihi. Ile kazi tunataka kufanya ni kazi ya maendeleo. Kutoka masoko, mpaka barabara, mpaka mashule, mpaka mahospitali, mpaka stadium, mpaka kila kitu. Maendeleo ambayo hatujaiona Kisii yetu. Bwana Rais, tunakushukuru na kuomba uendelee kuwa na sisi. Na sisi kama wa Kisii tutakuwa nyuma yako. Asante sana, Mungu akubariki. Watu wa Masimba, simu umesikia ile mheshimiwa gavana anasema Jumapili nikaanzisha stadium yenu mpya
ya shilingi bilioni 1, na hiyo stadium itakamilika ndani ya miezi 9, na mimi nitakuja kufanya handover. Mnanielewa? Kesho mimi naenda kuanzisha ile airport yetu ya Suneka ya hapa Kisii. Hiyo airport ilikwama karibu miaka 7 iliyopita. Nimepanga pesa, naenda kusongesha runway, niweke terminal building. Mwisho wa mwaka huu mtakuwa mnapandia ndege hapa Suneka mkienda Nairobi na kule kwingine. Vile vile huyu mbunge wenu, hiyo mabarabara mimi nimewaambia narudi hapa tukimaliza mambo ya kandarasi nianzishe tujenge. Huyu mbunge wenu ameniambia kuna shule inaitwa Mogweko. Hiyo shule ya Mogweko, mheshimiwa, nipatie account, nitawawekea milioni 10, endelea kujenga hiyo shule. Mheshimiwa Governor, hiyo hospitali unasema iko hapa chini. Mimi chairman ya hiyo hospitali anaitwa nani? Hiyo hospitali iko na chairman. Hiyo account yao, mimi nataka hiyo account mupatie Simba. Mimi nitawawekea milioni 20 ya hiyo hospitali yenu hapo. Tunaelewana? Na mufanye haraka haraka. Sijui kama huyo chairman mbona hajakuja ama ako na mpango gani? Simba atapanga. Simba atapanga na huyo chairman. Si namna hiyo? Tumekubaliana? Ile kazi ingine yote ambayo imebaki hapa mimi nitarudi. Tunaelewana? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee na kupanga ajira ya vijana wetu. Tumekubaliana? Oh, chairman amepatikana. Wewe chairman, nataka account ya hospitali. Patia Simba saa hizi, mimi nataka niwawekee pesa, alafu Simba utakuja hapa wewe usimamie mpaka ile unataka ijengwe. Ndio dunia hii iweze kusonga mbele. Masimba hoye! Masimba hoye! Tuendelee ama tuendelee? Kazi. Wale wanasema tuendelee na kazi mbele. Na mtu asituambie mambo ya ngome. Ngome ya mtu ni mahali amefanya kazi. Ngome sio kwa maneno, ngome ni kwa vitendo. Ama namna gani? Hata wale wananijaribu mashindano watanizungumzia kwa maneno, mimi nitawajibu kwa vitendo. Nyinyi mnanielewa? Kwani soko kama hii watakuja kufuta? Tukijenga barabara watafanya nini? Tunaelewana? Mnasema tuendelee. Mwisho, tuko hapa na viongozi wengi wengine. Niko na Irene Mayaka hapa, mrembo kutoka Nyamira, mpigeni makofi. Mbunge maalum. Niko hapa na ndugu yangu Mose Shadrack, Solicitor General wetu. Niko na governor wetu wa kwanza wa Kisii, Mzee Ongwae, pigeni makofi. Niko na Isaboke, PS wangu wa mambo ya broadcasting, pigeni makofi. Niko na huyo mungwana anaitwa Steve Mogaka, mbunge wetu wa kutoka West Mugirango. Hapa niko na mama Jerusha Momanyi. Huyu mama ni wewe simama hapo, anataka
Aya. Keumbu hoye! Keumbu hoye! Keumbu hoye! Abantu bami ntombo ya more. Mbuya more naende. Nyasaye no muya. Chinga kichionzi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani, watu wa Keumbu. Basi wewe soja, wachana na hao wananchi wakuja hapa karibu hapa bwana. Hao wananchi ni watu noma sana. Keumbu oye! Wanasema hayawi. Ni leo ama si leo? Ni leo ama si leo? Ndugu zangu, watu wa Keumbu, watu wa Nyaribari chache, mimi nimefika hapa leo kwenu kwa mambo ya muhimu sana, kwa sababu mimi na nyinyi na huyu mbunge wenu Zahir Chanda tulikubaliana ya kwamba wakati tunapanga mambo ya Kenya lazima tupange mambo ya Nyaribari hapa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Leo mimi nimefika hapa kwa sababu huyu mbunge wenu aliniambia ya kwamba wakati mimi napanga barabara za Kenya lazima nipange Nyaribari chache. Sikizeni bwana. Leo tunaanzisha barabara yenu kilomita 50 kilometers in Nyaribari chache. Nyinyi mnanielewa? Hii barabara yote ya kutoka hapa Keumbu mpaka ifike kule Ibeno, si namna hiyo? Na barabara zingine nyingi, si ndio? Na tumekubaliana na huyu Zahir ya kwamba hii barabara tunataka zikamilike ili watu wa hapa wajihisi ya kwamba serikali hii ni serikali yao. Nyinyi mnanielewa? Pia hii barabara kutoka hapa Keumbu, si namna hiyo? Pia ya kwenda hapa Nyamira, ya kwenda Kiendege pale, pia nimesema hii barabara itengenezwe iende ifike pale Kiendege. Na Director General wetu wa mambo ya barabara, yule contractor sijui anaitwa Hana ama sijui anaitwa nani, huyo Hanan, huyo contractor atoke kwa barabara. Huyo contractor ameshindwa, si ndio? Huyo contractor amehangaika hapa tangu 2018. Huyo ni mtu ya kujenga barabara ama amekuja hapo urembo? Na ametusumbua tena barabara ingine ya Sosera huko. Sasa wewe mtu ya Director General ya Kera, wewe bwana simama hapo, wewe bwana Magondo. Huyo contractor sijui anaitwa nani? Mahan. Huyo contractor mwambie atoke kwa barabara yangu aende achome makaa. Si namna hiyo? Atoke kwa hiyo barabara na atoke kwa barabara ya Sosera. Tafuta contractor mwingine ambaye atakuja kujenga hiyo barabara, kwa sababu tuko na pesa ya kujenga hiyo barabara. Huyo contractor aende afanye siasa. Ama namna gani? Kama mtu ameshindwa na barabara si atoke? Ama mnasemaje watu wa Keumbu? Keumbu hoye! Keumbu hoye! Vile mimi nimefika hapa leo kwa sababu mniliuliza mambo ya maji. Nimepata milioni 700 ya kuwekea maji watu wa Nyaribari chache hapa. Na leo tunaenda kuanzisha hiyo project ya maji. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hii barabara yenu mpaka Nyanturago, mpaka Kigati, hizo barabara zote nimesema itengenezwe ndio watu wa hapa wawe na usafiri ya rahisi. Nyaribari hoye!
Mimi nilikuwa hapa Jumapili, na hiyo Jumapili nilikuja hapa na kuanzisha stadium yenu mpya ya Kisii. Nimewapatia shilingi bilioni 1 pesa ya serikali kujenga stadium mpya ya watu wa Kisii hapa. Nyaribari oye! Kesho mimi naenda kuanzisha airport yenu ya Suneka. Hiyo airport ilikwama miaka 7 iliyopita. Sasa nimetafuta pesa, naenda kuextend runway, naenda kujenga terminal building, ili kabla ya mwisho wa mwaka huu watu wa Kisii mnaweza kupandia ndege yenu hapa Suneka. Hakuna haja ya kwenda Kisumu, hakuna haja ya kwenda Homa Bay, hakuna haja ya kwenda kule Migori. Airport yenu itakuwa hapa Suneka. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hapa kwenu tunajenga nyumba 13,000 mpya. Tumepapatia bilioni 18, na hiyo mambo yote ile tulikubaliana pale, ile mambo ya prison, tutahamisha prison ndio tujenge nyumba za kisasa, gorofa 25 ya watu wa hapa Nyaribari na watu wa Kisii. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Mimi tulikubaliana na nyinyi tujenge soko ya Keumbu, ni kweli ama si kweli? Wewe Zahiri, mimi na wewe tumekosea hii watu, kwa sababu hii soko, mimi sitaki wamama wanafanya kazi kwa jua hapa bwana. Kwa hivyo sikizeni, munipatie miezi 2 peke yake. Miezi ngapi? Contractor atakuwa hapa. Mimi naenda kuwapangia milioni 150 ya kujenga soko ya watu wa hapa Keumbu. Keumbu oye! Keumbu oye! Nyinyi ni watu wazuri sana, si namna hiyo? Hii mnauzia soko kwa barabara hii, mimi siwezi kubali. Mimi nataka niwajengee hapa soko ya gorofa 3. Niweke maji, niweke storage, niweke stima. Nyinyi mkae kama wazungu hapa, ama namna gani? Tunaelewana? Keumbu oye! Na wewe Zahiri bwana, tusikosee hii watu, ama namna gani? Si mimi na huyu Zahiri tunatosha kujenga hii soko yenu? Sasa mimi nitapambana na yeye namna hiyo. Tuendelee ama tuendelee? Mimi nimefika hapa tena Kisii kwa sababu mbunge wenu huyu Zahiri aliniambia kuna watu wake wengi hapa Nyaribari chache hawajapata stima makwao. Ni kweli ama si kweli? Mimi nimekuja hapa kuwatangazia watu wa Kisii, in the last 3 years, ile miaka 3 imepita, tumeunganisha stima kwa manyumba 41,000 hapa Kisii. Lakini mwaka huu wa 2026 tumewapatia bilioni 2 kuunganisha manyumba 28,000 kwa mambo ya stima hapa Kisii. Na nitatuma waziri wangu Opiyo Wandayi na PS wake Alex Wachira wakuje hapa tuhakikishe mahali bado iko giza tuweke mwangaza, mahali haijafika stima tupeleke stima, kwa sababu hatutaki wananchi wa hapa wakae kwa giza. Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Leo nyinyi mnajua tunajenga cancer center hapa, ilikuwa imekwama. Mimi na Simba huyu na Zahiri tumekwamua. Sasa hiyo cancer center tunataka ikamilike, watu wa hapa wasihangaike tena na ugonjwa wa saratani. Tuhakikisha kwamba matibabu inaweza kupatikana hapa karibu. Pia tumewapatia watu wa Kisii sio soko ya Keumbu peke yake. Mimi nimetoka soko mpya ya Mogonga, nimetoka soko ya Masimba ambaye tumemaliza, soko ya Ramasha tumemaliza. Tumejenga soko na zile zingine ambazo kama ya Keumbu hapa Kisii. Tumetoa pesa ya serikali bilioni 2.5 kujenga masoko 22 mpya, ikiwemo soko yenu ya hapa Keumbu, kwa sababu tumekubaliana. Ndugu zangu, tunaelewana? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Tukasema hata biashara ya mwananchi mdogo
hata biashara ya mama mboga ifanyike mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali anyeshewi, mahali apigwi na jua. Ndio sababu hiyo tunajenga soko 22 Kisii. Zingine zimekamilika, zingine ziko katikati, ingine tutaanza kama hii yenu ya Keumbu. Tuhakikishe ya kwamba kina mama mboga pia wanafanya kazi mahali kuna heshima. Kisii oye! Kisii oye! Sikizeni bwana, mimi nimekuwa hapa Sunday, mimi nimekuwa hapa jana, niko hapa leo, kesho, hata kesho kutwa mkitaka mimi nitakuwa hapa mpaka tubadilishe hii Kisii. Na hii Kisii na Nyamira haiwezi kubadilishwa na mdomo, na haiwezi kubadilishwa na maneno, inabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Haiwezi kubadilishwa na matusi ama makelele ama sarakasi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hii barabara nimeanzisha leo, mnasema tujenge hiyo barabara? Mnasema tujenge hii soko, tuunganishe stima, tujenge hostel, tujenge cancer center, tujenge stadium, niende nijenge airport. Mnasema tuendelee na kazi? Wale wanasema tuendelee na kazi nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee na kazi, si ndio ndugu zangu wa Keumbu? Mimi nasikia ya kwamba mlitembelewa na watu wa matusi. Ati watu wa matusi walikuja hapa? Ati wale watu wa kisirani walikuja hapa na mambo ya ukabila? Mimi nataka niwaambie watu wa hapa Keumbu, na mimi nataka niwaambie ule jamaa wa pepo chafu ya mambo ya ukabila na chuki na migawanyiko na mambo ya yale machafu. Mimi nataka niwaambie wasikuje kutukanana hapa Kisii. Kama wako na agenda, wakuje waambie watu wa Kisii. Wakuje wajenge barabara, kama wako na mpango wajenge hospitali, wajenge soko, ama namna gani? Mtu akikuja hapa atukane mjumbe wenu, huyo mtu ni kumbavu si kumbavu? Ni mjinga si mjinga? Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Kisii, si ndio? Watu wa Keumbu, si nyinyi ndio mlimchagua MCA? Si mlichagua mbunge? Si mlichagua governor? Si mlichagua senator? Si mlichagua rais? Nyinyi mnataka kiongozi mwenye mmemchagua atukane na mtu tapeli, mtu wa ukabila na chuki na migawanyiko? Tunaelewana? Tuko pamoja? Ndio mimi nataka niwaambie wale majamaa wa matusi, wale jamaa wa ukabila, wale jamaa wa chuki, wa matusi, mimi nataka niwaambie chuma chao kimotoni. Tunaelewana? Tuko pamoja? Mimi nawauliza, huyu Zahiri Chanda ni mtu wa hapa si mtu wa hapa? Amezaliwa Kisii hajazaliwa Kisii? Ule mtu wa pepo chafu ya ukabila ako na haki ya kuambia ni nani mtamchagua? Akwende asikwende? Aende asiende? Huyo mtu ni kumbavu ama si kumbavu? Ni mshenzi ama si mshenzi? Huyo mtu apotee kabisa. Huyu Zahiri Chanda ni kiongozi ambaye tunamtambua hapa, na ile kazi anafanya hapa, anafanya kazi ya wanaume wengi. Ni kweli ama si kweli? Kisii oye! Keumbu oye! Ndio mimi nawaomba kwa heshima, ndugu zangu watu wa Keumbu, mimi niwaeleze, Kenya haiwezi kubadilishwa kwa mambo ya matusi, ukabila na chuki. Kenya inabadilishwa tukijenga barabara ile tunataka kujenga hapa, tukiunganisha stima ile tuko nayo hapa, tukijenga hii soko kina mama wafanye biashara. Hivyo ndivyo tutakavyobadilisha Kenya. Wale jamaa wengine mpango tumewauliza hawana, sera tumewauliza hawana, agenda tumewauliza hawana, maono tumewauliza hawana. Ati wako na matusi, wako na ukabila, wako na chuki na kuitana majina. Mimi nawauliza nyinyi, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Watu wa Keumbu, si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge, senator, governor, rais mnachagua?
Niwaulize, wakati mnaenda kuchagua kiongozi, mnachagua kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya matusi ama kazi? Kwa sababu ya fitina ama kazi? Kwa ukabila ama kazi? Si kila kiongozi anachaguliwa na kazi yake ama namna gani? Si mtu ajenge barabara, ajenge soko, aunganishe stima, ajenge stadium, ajenge airport? Si hivyo ndivyo kiongozi anachaguliwa? Niwaulize, wale jamaa wa ukabila, wale jamaa wa matusi, sera hawana, agenda akili. Kumbe mnawajua wale wa matusi, mnawajua ati maono, ati agenda, ati mpango, ati sera, hata akili. Wale watu ni bure sana bwana, wako chini, mafala wale. Keumbu oye! Keumbu oye! Tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Mimi niko hapa na huyu muungwana Simba Paul Arati, gavana wetu. Simba Arati, mimi nimekubaliana na hawa viongozi wa Kisii. Mimi nimekubaliana na Simba Arati kwamba county government ya Kisii iungane na national government ambayo mimi naendesha, ndio tuwafanyie kazi watu wa Kisii county. Na tuungane na mbunge wenu hapa Zahir Chanda. Mimi nawauliza, mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wale wanakubali tuungane, tuwafanyie kazi, nione kwa mkono. Kwa hivyo nyinyi watu wa Keumbu, Keumbu mnasemaje? Ati Keumbu mnasemaje? Ati Keumbu mnasemaje? Ati Nyaribari Chache mnasemaje? Nione tutam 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 tutam. Wapi tutam ya Simba Arati? Wapi tutam ya Simba Arati? Wapi tutam ya William Ruto? Wapi tritam ya Zahir Chanda? Wapi tritam ya Zahir Chanda? Simba Arati. Keumbu hoye! Mmetoka wapi nyinyi? Hawa ni watu wa Keumbu? Hawa ni Keumbu? Haya vijana, haya, asante. Asante. Mheshimiwa Rais, karibu Kisii. You know, this is my kingdom. Being my kingdom, na ukaribisha hapa nyumbani. Nataka niseme mambo matatu kabla sijakuuliza kitu kimoja peke yake. Mheshimiwa Rais, unajua mimi nilikuwa mbunge wa Dagoretti North kule Nairobi. Nikiwa mbunge, ile constituency Waluya walikuwa 1039, Wakikuyu 1035, Wajaluo 1025, Wakisii 1014, Wakamba 1011. Lakini niliweza kuwa mbunge wao kwa miaka 10 tamu mbili kule Nairobi. Juzi huyu jamaa wa pepo mbaya alipoingia hapa, alikuja akasema kwamba kuna Muhindi, eti nyinyi kazi nisiwacha nicheke, mmechagua Muhindi. Afadhali huyu Muhindi amezaliwa hapa. Mimi hata Nairobi sikuzaliwa, nilizaliwa hapa. Anasema nimekuja Kisii hapa ni kwa mama ya Simba. Mama yangu ni Mkisii na amezaliwa hapa. Yeye ndio sijui mama yake alizaliwa Nyeri ama kwingine. Wacha niseme hiyo pepe ishindwe ama zishindwe. Nyinyi watu wa Kisii, mimi kama mfanyakazi wenu, yale mlioniambia ndio nayafanya. Na katiba inasema county government lazima ifanye kazi na national government, na hiyo ndio tunaendelea kufanya.
Mimi kama deputy party leader wa chama cha OM, baba alipolala alituambia tubaki na baba ambaye ni wa chama ya UDA. Tushikane na yeye tupeleke serikali mbele ama tuachane na yeye? Tushikane na yeye. Hebu nisikie ile lugha yetu. Nikisema ODM nasema tuko tayari. ODM. Sema mzuri, watu wa UDA wako hapa wasikie hiyo maneno. ODM. Mheshimiwa Rais, nataka nikuombe vitu mbili. Hapa kuna hospitali iko pale. Nashukuru yote ambao umenifanyia, siwezi choka kushukuru. Nauliza tu mother child wing ya milioni 50. Niseme nisiseme? Niulize nisiulize? Nimuulize rais? Mnataka atupe milioni 50 za hiyo hospitali? Mother child. Hayo sio mambo yangu ya excellency, ni mambo ya wananchi wangu watukufu wa Kiumbu. Pili, Mheshimiwa Rais. Huyu DJ wacha mchanganyiko. Mheshimiwa Rais, hii barabara kutoka Kisii mpaka Kabrong, watu wetu wamekufa kwa hii barabara. Najua kwamba Mheshimiwa Rais pesa ni nyingi inahitajika. Lakini nauliza tu tafadhali, on the climbing lane iongezwe. DJ niseme nisiseme? Ilikuwa ni betri. Asante. Hiyo ilikuwa ni betri. Niulize rais ama nisimulize? Mheshimiwa Rais, nakuomba tafadhali, climbing lane ambazo zitasaidia katika hizi kona, ndiposa maisha yasipotea. Hata hapa ama Buko watu wetu wamekufa sana. Hapa Eremo kuko kubaya, pale daraja moja kuko kubaya. Mheshimiwa Rais, sema kitu moja tu, watu wangu wapone. Unajua si rais yuko hapa? Tumuombe zote, ndio asiseme Simba hiyo ni mambo yako. Si tumuombe zote? Hebu weka vidole mbili ndio tumuulize hiyo maswali yote hiyo. Nimalizie kwa kusema, Mheshimiwa Rais, nataka nitangaze kwamba wiki ijayo constituency hii napeana shilingi milioni 36 za basari. Kwa hivyo watoto wanakunywa maziwa ama wakunywi? Wanakunywa. Kufika mwezi wa 8 nimesema grade 1 na grade 2 na wapea pia maziwa. Yule jamaa mmoja wa hapa Nyaribari ambaye alikuwa amekula chakula ya watoto wa shule anasema wheelbarrow imetoboka, kumbe akili yake ndiyo ilikuwa imetoboka. Kwa hivyo wacha niwachie hapo, kwa sababu tuko na viongozi wengi. Wacha nione ni wangapi hapa Nyaribari Church ambao mnakubaliana na sisi mambo ya mimi ni 2 term, Zaire ni 2 term, rais ni 2 term. Hebu nione kama mnanipea 2 term hapa. Mheshimiwa, hiyo maneno hapo. Asante sana. Thank you. Mungu wetu. Harambee! Harambee! William Ruto, Zairi Janda, Simba Arati. Asante sana Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kufika hapa. Mheshimiwa Rais, sisi kama watu wa Nyaribari Chache tumekukaribisha, na kwanza kabisa nataka kukushukuru kwa kutuletea barabara ya lami ambayo ulikuwa umetupatia ahadi. Sasa hivi hiyo ahadi imetimika. Mheshimiwa Rais,
umetupatia kilomita 50 ya barabara ambayo inaanzia hapa Keumbu, Riondonga, Nyaturbo mpaka pale Ibeno. Barabara ingine inaanzia Birongo mpaka Nyanturago. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya hali ya anga sitasema mengi. Ile ambayo ninataka kukuomba Rais ni kwamba hii hospitali yetu ya Keumbu iko na matatizo. Tunaomba utujengee hospitali mpya, hospitali mzuri ambayo itasaidia watu wetu. Mheshimiwa Rais, tumekukaribisha kwa sababu tumefurahia kwa sababu unatujengea soko kubwa ambayo itasaidia watu wetu. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi ofisi yangu ya CDF iko hapa, imekaa kwa shamba eka 5 ambaye ndio hii. Mheshimiwa Rais, niko tayari nihame, serikali yako ichukue hiyo shamba, utusaidie kutujengea affordable housing, watu wetu waweze kupata. Asante sana Mheshimiwa Rais. Sema hapa tuko na hospitali yenu, si namna hiyo? Hiyo hospitali Simba amesema tuweke milioni 50 na mimi nimekubali. Mheshimiwa, wewe panga, taweka shilingi milioni 50 hapo, na ile kazi ingine yote mmesema mimi nimekubali. Tutafanya kazi pamoja na nyinyi. Niko hapa na viongozi wengine wengi, niko na Silvana Zosoro, mpigeni makofi. Niko na ndugu yangu Shadrack Mose, pigeni makofi. Niko na ndugu yangu Mheshimiwa Steve Mogaka, pigeni makofi. Niko na mama Jerusha Momanyi,